Ni aje waseni Alberto Maisha States video ingine tena ya leo Man Cave Talk Live. Leo ndo acha sasa do Q&A kwa YouTube kama utaka join enda YouTube ndio get huko hivyo nikiendelea na chat lakini sijui kunaenda gaje TikTok lakini ndio hivyo bana. So tuna continue ile story yetu ile ya kawaida. Bado mulo wase atakujaje states bana. Imekuwa routine. Lakini leo naachia sawa Colin. Leo acha niweke link kwanza haraka mapema. Kota Colin ukam face to face ubonge come kwa YouTube. TikTok bado to figure out how to do it. Ama labda afanya separately. Kitu kaa hiyo basi. So mazeka huko na utakubonga ile uingie live. Na prefer kuja na video itakuwa poa. Video itakuwa poa kabisa. So mazeka kama ukikam live na video itakuwa poa. So do hivyo mazeka uja do hivyo. Acha ni run hapa hivi. Yana kama iko poa. Oh, I mean YouTube. Okay, nani. So nangoja wase waingie. Matukio sawa mwenye kuingia. Kawa na maswali. Waiko poa hapa. Nakata tu volume. Ni monitor. Ndiyo iko poa kabisa. So na hivyo mazee. So last time ukada bonga juu ya msaka come states ile the beginning. Kama 3 videos ago. Alafu ya last week ilikuwa how to set up a business. Ni kama tu ni the whole series of how to set up a business. Wase ulitanga maswali mob. Ni aje. Kuna kwa gaje. Alafu how to set up a business ni kitu very easy. Inasema suppose umekama states na green card. Hiyo ndio ile story inasema. Green card. Ukama na green card poa utakuwa fit kabisa. Ile unaanza from day one na business. Ile unajiprepare kwa kwa business. Ukiana kitu yote half-baked ile according to your plan. Useme labda na pretend nafanya business. Au utaianza kitu yote kisabu. Hizo vitu ni hard by the way. Ni hard sana. Si rahisi hivyo. Ni hard. Chamu kweli. Ni hard. Lakini hiyo hard it's worth it. It's worth it kukua hard. Wese mati itakuwa rahisi. Mina believe hivyo anything. Kama this week mazee me ni chapa ni aje. Nimekuwa job wiki mzima. So me ni chapa kabisa. Na nime. Aga shinoda do live leo kweli. Kasi mwacha tu nifungue tu macho ni kama nifanya. Mina takulala. Tu saida takulala bado. Jukesho narudio job bado. Job moji nakimbia sana. Nimechelewa jio mvua. Lakini ndio hivyo. Inabidi. So na muna kuna asa mingi hapa hivi. TikTok na watu wa YouTube. Na kuna Virox. Virox leo ni call-in show. So jitarishe. Endo wash your face. Uvai. Upcolone. Hebu tuone nani yuko hapa Virox. Alafu kuna Patricia mingi huku hivi YouTube. Alafu kuna Agala Clinton. Agala Clinton. Kala, the same guy ama balisha jina. Sijui watu balisha jina. Or Ameri brand. Maybe. Sijui hapa ni YouTube. Alafu TikTok kuna watu kadhaa hapa hivi. Wamekuwa wengi na siwezi soma. Leo ni Q&A. Leo ni ask anything. Ask me anything. Yetu ndio story ya leo. Juu niko ile tu tutakuwa na call-in show niko na kama 2 hours nimeambiwa hivyo excuse me for orders ndio kama sasa hapa hivi TikTok moga nimewekwa na mama so nimesema acha ni 2 hours nimepoa 2 hours immediately so ni 2 hours tu tafanya hiki kitu juu ni Father's Day tunaenda kwa hawa ya mbuyu na watoto hii baadaye tumebiki keki na kila kitu so leo ni happy Father's Day America so mi kuna shughuli za father na kila kitu. No, mwambia nga wife, I'm not your dad. So Father's Day ni my dad. Yodenda kwa hawao sasa leo afternoon after this live. Ile tuka small celebration hivi ya kila kitu wala after endelea story. So kwa wala siya mafade, happy Father's Day. Ni day me set aside. Juu kama ni worldwide ama ni US peke yake. So nikisabu leo iko somewhat crucial. Washa big cake already. Kila kitu mimbalizika. So ile tu ni freestyle leo. Naona. So kama utakuongea ukuje kwa video, hata sitaki kuongea very deep leo. Fanya tu hivi. Ndachukua link, ni share link hapa hivi kwa YouTube. Enda kwa YouTube. Maisha States kwa YouTube. Utakuingia ile uingie itakuwa weird lakini tutaona. One at a time. Naona, one at a time ndio poa hivyo. Ndio poa kile one at a time. Jikenda wase wengi itakuwa hard kidogo. So ndio wasema hivyo. So ukianza ukuje one the business kwa tu seti kabisa, ni kitu, haitakuwa easier. Nijomuse ma, choose your hard. Kuna vitu, everything ni hard kufanya. Ni hard kukuwa na pesa ni hard, kutokuwa na pesa ni hard. So mtu sabanga, choose your hard, utakakwenda which way. Kami ile, kumuka, mupenda kutumia example yangu, justaki kumake assumptions zile siko sure nazo.
goal yangu ilikuwa very simple kikam. Nikasema tu very simple. Naona kuna maswali zimekam already. Acha tumalize is thought. Ilikuwa hivi. Nataka nifanye nikuja hapa stress nifanye job mbili. Nikaacha job moja from 6 to 2, hiyo ni 8 hours. Hakuna break. Ilikuwa na break, hakuna break. I mean, ilikuwa 6 to 2. 6 to 2 straight. Ilikuwa factory. Alafu naingia job nyingine 4 to 10. Muona sasa? So niko na only 2 hours break. Ile tu 2 hours ya ku transition. So most of the time I come home too, niko na naenda kwa hiyo job nyingine mpya, hiyo job ya pili na niko na gari na lawa kit hivi na kula nap inaeka alarm. So na kama 1 hour, alafu kishamaliza 1 hour naingia job ya pili. So I had 2 jobs. Ilikuwa Monday through Friday, every day. Alafu hiyo ndio ilikuwa ile job yangu ya kwanza ile minimum wage. I could barely make enough kulipa bills zangu. Lakini on the safe side nikasemaje, at least I'm making some little bit of money. Hiyo ndio kitu muhimu. So ilikuwa hard, ilikuwa easy, ilikuwa very hard by the way. Lakini ni ile, afadhali ukue hard na uko states, at least una make do. Dari uko place au make do umesota. Na nakitikaja kuna hiyo difference ya vitu mbili. So choose your hard. Hard gani poa kwako? So after that, kasema my goal, ilikuwa my goal. Nakumbuka very, more gonna make goals by the way. Nikuwa na gona ile 4-year plan. Sikuti mwena na 10-year plan juna watu hii. So goal yangu ya first ilikuwa very simple. Nitaka kufanya one job tu. Ile kama ni Monday through Friday, 5 days a week. Alafu, the same one job, I get enough money to do everything I need to. Nilipe bills, nilipe... bills ni vitu mo, bills. Nilipe tu bills zangu na one job. Alafu, nikuwe free weekend. Kisabu, sometimes, nikuwa doingi job, paka Friday nafanya mpaka... Oh, Friday likuwa off. Nikuwa doingi, tunadu more hours on Thursday. Alafu, tunatoka Friday by 12. Ile 2 hours earlier. Summer, hizo ni summer hours. Alafu, after summer hours, una switch, unaingia, hiyo job ingine niko na forfeit, hiyo Friday. So, ndaka hivyo mpaka sato, naingia tena jioni tena job. Nalala, naamka Sunday asubuhi tena, niko free. Sunday PM naingia job tena. Nalala. Niko na only, the only time is amka asubuhi, sina job, ni sato asubuhi na Sunday asubuhi. Lakini sato ni kwa job usiku, so ilikuwa, hata sina life basically. You know, sasa mati, saingine life yako hard in America. See hard, choose your hard. So I wanted one job. Nikuwe na one job, nafanya 5 days a week, alafu napata, goal yangu likuwa $800. Due rent likuwa $800, by the way. Car payment likuwa $319. Insurance likuwa $78. So nikuwasama, phone bill likuwa kaa $45. Nijukuna hizo mabills mingi. Mtu wanza hivi, kama ukishi kwa apartment, iko integrated na nini, au lipa nini, au lipa maji, kitu kaa hiyo, kuna kitu... It depends. Sometimes utakulipia maji, utalipa steamer wewe mwenyewe. Kuna steamer, ile internet, na cable, na cell phone, ukuna gari, ukuna insurance, na of course chakula. So my goal ilikuwa nipate 800. The first week nimelipa rent. The second week, napasa enough. That was my goal, pata 800. But ilikuwa wishful thinking. So, very wishful thinking. Ukuna wishful thinking is different. Any, if you wish, I laugh when like wish and like for the same thing. Hakuna maluna yaani kwamba. So nikasa kapata best yangu nikaanza tracking. Difference tracking ilikuwa hivi. Nili surpass hiyo pesa niko naitaji, hiyo ni 2 years after down the lane. Ina sababu ile haraka ile na track ku speed up. Ilikuwa my first check. Okay, I was trying to get my own apartment. Singetoboa juu income yangu ilikuwa ikuwa ile 2 jobs unajua una hustle. Hukuwa mgonjwa wewe fanya hizo job. So rent apartment iko based on how much money you make and which neighborhood you can rent. So after for the tracking, check your first, kama dere. Check yangu ya 2 weeks ilikuwa kama 2,500 tukayo. Ilikuwa 1,300 tukayo. So, check, yani ilikuwa way much better. Ili exceed ili expectations zangu za 800. So all of a sudden, nika rent hao yangu for the first time. Ata sikuwa na furniture. Na the first time ni rent hao, niko nalala kwa floor, kwa bedroom. Nikatafuta furniture. Anyway, hiyo ndio story. So lazima uamuesemeaje, ndaanza story yangu from day one. Kama ni business, ni business. Lazima kuile una foresee future. 2 years from now, I can establish business yangu. So ndaanza saa hii. Mwona sasa? Alafu unataka build ile upon from day one, ukiendelea mbele pole pole. That's the best kitu gani hivyo. Alafu nasema, ndaanzia tu hapa, I'm giving my example kwa sababu ni funny. By the way, ni funny. Mwoga na checka tu. Juu, kuna time kwa hini, una survive tu. Unaenda una buy... Kaduingi job place ito Walgreens. Walgreens ni kama ni pharmacy, alafu kuna convenience store. So kama wani employee una get kama some discount. I think ilikuwa kwa tu employee alone, sijui 9% discount, alafu kuna zile ma coupon,
yung coupon una kama 5%. So nikuenda na buy hizi ma frozen pizza kama tano hivi na zitupa kwa fridge. So sasa nimesota kabisa sina yana before check ikuje na kula tu pizza. Mwana sasa. Sikujui utaongeza weight anyway. But okay, acha niangalie maswali za TikTok kwanza. Hapa nafungua nini? Ndaweka link ama tuende nimeenda how long? 10 minutes sasa. Niko na 2 hours leo. So nitafungulia wasee link. Acha kama kuna swali yote hapa hivi. Naona. Tuone kama kuna swali hapa. Niko naangalia TikTok pia. Naangalia TikTok. Hiki kitu funny na kaa hivi ni TikTok. Sija figure out how to. Niliambiwa na DJ Voice, aliniambia kuna kunibuy burungo fulani vile this year stack buy vitu. How would you deal with black tax before ujipange fiti? Sasa nauliza hiyo swali. Black tax utawalenga. Mimi niliambia tu mbuyu, by the way, nimbreak ya down, kaambia mbuyu, this is how much money I'm making. I can only afford kwa tumanga kama natumia broso moja per month. Kina mbuyu ni ile on need basis, kama kuna emergency na watumia for a while. Lazima ujiestablish. Kusema tuanza black tax in the beginning, hautaiya na mahali, by the way. You'll never go anywhere. Mwana sasa, utakoma tu hapo hapo. So, which business unaeza recommend mtu aanzishe akikam na green card? Muji wanga tracking. Kuna business mob sana. Hata ukienda kudrive Uber. So, kama ningekuja e time yes, I, maybe the last 5 years. Ningekuwa na job moja primary, alafu ningefanya nga Uber on the side. Kusabu Uber na control hours zako. Unaona kitu kaa hiyo. But mimi niko stuck. Nalipua $11 something kwa hiyo factory. Ilikuwa $12 an hour. Alafu hii store ilikuwa $9. Haikuwa do mob sana. But lazima uanzie mahali. Mu prefer tracking, sababu tracking ndio business zaanza ile ina grow. Yani kuna ile real money. Ile ukianza in the next 45 days check yako ya kwanza uko yani uko middle class level immediately. Naona sababu ni demand yake iko high. Ile people pay well. Maze kama dereza wangu au kama 1500 a week. Kitu kaa hiyo. I know, I'm the one who paying them. Naona. Hivo hivo so. Kuna sasa sababu hapa hivi. Nani ya sabaje. Acha tuli wawo. Okay, tuende. But then, naika link to in the next 5 minutes. Kwa wata kukoli hile ukuje kwa face yako. Come YouTube. Sija link TikTok poa sana. Naika YouTube ingie straight. Kwa call in. Ndaenda one by one. But one by one basis, ile one by one. So, kwa, nani amesema hivi? Kuna Jose Mwangi asema, niki kasirika, mi husikia kupiga mtu yeyote. Arasijia maisha nini? Okay, siji, I don't know what anasema hivu. What and siwa, who are same? What and siwa, yu ni mambuwa nini? Sijia asema nini? How do you maintain your health juu? US, niko sure the food is not the most healthy. I tried to help someone with tracking by buying him a truck, and that's all she wrote. Mashida mob. Meg. I tried to help somebody with tracking by buying him a truck. Okay, na za dressage. Atakoza na health. Health ni hivi. Na usiku nimegusia juu ya maji. Acha nipate trick moja ya ku lose weight. Okay, suppose uko overweight kidogo. Kwa ile weight yako, you're a little bit overweight. Mimi nilikuwa overweight last year. Nika lose kama a couple of pounds. Sijui how many kilo ilikuwa nini? Nilikuwa 235 pounds. Alafu nika lose ile before nianze hiyo diet program. Intense, ninge ile intense. Ile kama you're starving yourself. Ile crazy. I'm only doing like maybe 100 calories a day. Sijui ni how much conversion. Lakini understand two calories. Example gani ya calories? Calories, watu kula between, recommended ni 1600 calories a day. Recommended, ile healthy. Kuna wasa ukula 2300 a day. Suppose kia na McDonald's uchukua kama burger in 2323. So which means every single time unakula, una spike ile sugar level yako inaenda high kwa bloodstream. Inaenda voop, unaenda yani unakuwa na peak. Naona? So, nikasema wata niingia kwa intense diet. Juu nikuwa ile 911. Ile I'm already, niko overweight, niko na shida mingi. Kama niko na age towards diabetes. Nilikuwa 235. So before ni as a program while I was preparing, nika lose kama by myself, nika lose 235, kama 15 pounds to 222. So nikianza program officially, kanyaga scale even nikuwa 222. Nika lose 40 pounds. Nika kampaka, the lowest nikam ni 173. Lakini 173 ili niumiza kabisa, niliumia kabisa. Nikuwa scale kama na dead, kila saa. Nikambia uyo kocho, nikambia mazee na feel kama, yani I have to eat something extra. Nika nambia change program mwingi kwa hile, I was eating 1 meal a day, alafu nakula masnacks, 5 snacks. 5, 1 meal a day, every 3 hours. Nika switch to 4
two meals a day kama jioni kwa sababu mu drive truck. But the trick to lose weight ni hivi. Lazima u reduce calories kwanza. Ile okay, missing kama professional naongea kama generally kwa sababu hii program yangu ni expensive, si cheap by the way, ni expensive, nililipia. I had to nikuwa by then nikuwa tu niko off kabisa. Nikuwa tu if I didn't do that last year ningekuwa sasa niko na health problems period. So nikuwa tu way overweight for my niko 5'9". Si missing refu 5'9". So kwa weight yangu nikufa kuwa ideal ni 160 to 170. Hiyo ndio healthy weight. So nilifika 173 kafikisike ubao kabisa. Juu nikuwa na do job. Juu sikuwa tunimekaa chini na do diet. I was working as usual. So goal yangu ilikuwa 180. Hiyo ndio goal yangu. But 180 kwa a little bit higher than ile ideal BMI. But BMI ni kitu watu all debate kama ni true or not true. But musema, if you have a goal, to me you'll BMI at the same time. So okay, what I need to study more, that I could lay down the ground. Let me switch. I'm going to do a health kidogo. So health ni hivi. Kunywa maji. Anza na kunywa maji. The two things you can help it. Very simple, by the way. Kunywa maji. Maji, angalia. Weight yako. Kama sijui ni kilograms of the convertage. But pounds ni ile. Whatever pounds you weigh. Kama ni 200 pounds. Divide by 2. Inakuwa 100 pounds. Your 100 pounds convert into ounces. Sijui. Lazima nifanye joke kuna wakenyana. Ile. Sijui. Mimi. Okay, tuende hivi. Okay, ini hii chupa mko kunywa maji bado. Mko kunywa hii maji na advertise yao sasa. Mbuy vitu Costco. Na buying maji juu ina measure. Otherwise, example maji. Wealth. Mtumia hii. Hii ndio naweza sema best example. Acha nianza na hiki tu ndio polepole. Hii ni chupa ya maji. Naona kwa hivi. Kwa TikTok waone. Chupa ya maji ndio hiyo. So iko na mass scales. Sawa? So naanza ile iko wapi? Ndio hii hapa hivi scale. Scale ndio hiyo. Muona sasa? So kama mimi niko kama sasa uko 200 pounds unaanzia 80 mali hapa. So ni 3000 milliliters hapa hivi. 3000 milliliters. Hivo. Hapa milliliters. So unafaa kunywa hii maji per day. Ukunywa extra bado uko poa. So trick ni hivi. If you're overweight, suppose you're overweight. The first thing anza fanya hivi. Avoid hizi masukari kama masoda, toa anything sugary out kwanza. Sababu siku hizi I think all the products kuna hii high fructose corn syrup. Which is ni fake sugar, by the way. So mwili na takes longer kui process. Na istoa tu inasahau. Yon diyo nongza weight, by the way. Alafu ile pia, space out vlo kula meals zako. Kusabu, I think digestive system you take. Isi nonge tu, misi professional, by the way. Usisa mini professional, it's a recommendation. Kuna wasa wanajua hizi vitu more than mimi. Recommendation. Space out your meals. Kama ulikula breakfast 7, jipatie a few hours, maybe 3 hours before kule snack yoyote. Ndiyo isa mailes, hapo ndiyo yu trick sasa. So, suppose na mkanga mwamka ali ya kidogo, mwamka 4. So, kama unamkanga seme 6, watu wa kawaida, wala menda, unamka 6. After, maybe unamka 15 minutes, kunywa maji. Pima kama half, okay, hii measurement nisumbua. Half of the, hii ni nini, hii ni 1 liter. Okay, fanya hivi, to space out hiyo maji, tuseme hivi, kama uko 200 pounds, suppose. Hata kama uko 200 pounds, hili tu kumekile order. Divide maji yako into 6 parts in a day. Your awake time. So under 6 to 6. Hii ni maji unakunywa by the way. Kuna msa lisema ati, kwa choo, you're going to the bathroom every single time. That means you're dehydrated by the way. Kwa unda bathroom maraka, you're dehydrated. Ni advisable. Kusabu ni hivi, ukukula, if you drink half an hour before your first meal, hiyo maji itakuwa process vizuri. Ukunywa after your meal, utaharibu hiyo meal. Utaharibu hile content hiyo meal. So suppose ujistarve kidogo tu, the trick ni hivi, ni habit by the way, lazima ujifundishe. Utaanza na maji kidogo in the morning kama half a liter, half an hour before kule breakfast, alafu ndio kule breakfast. Alafu ungoje 3 hours minimum at least. After 3 hours, kunywa maji tena. Ama kama una ubao the first day utalemewa, kula tu snack ndogo, preferably fruit. Ila ina sukari mingi, fruit ni poa, sababu ujio fruit pia kuna sukari in a way. Kula fruit. Bala kula chocolate, ama kunywa soda, ama chai kuna sukari mingi. Ama kama unakunywa chai, kunywa chai na kata ile kama una vijiko 3 teaspoons, ama kata 1 teaspoon. Reduce yu nini. Kusabu, you're trying to let your body use ile energy konayo. Jipatia 1 month hivi, unakunywa maji, unalala 8 hours by the way. Clean ile dead sleep, 8 hours, unakunywa maji, alafu reduce sugar. Alafu jiangali after 1 month hivi, 2 months. Ni 3 months, 90 days by the way. 90 days, utapata umereduce weight flani hivi. So kama uendanga gym, advantage. Gym, juna burning more. But kuwa careful. Lezanda gym, uban, alafu na uregain. Sabu, mwili yake mezoea kukula mob. So every time una reduce, yata kuongeza kile ume lose. Mwana sasa. So,
trick ni kunywa maji. Lala na kunywa maji. Hiyo ni 50% of the work is done. Kama unakunywa maji enough for your body, alafu you sleep, rest, kuna rest enough, uko halfway, uko 50% hapo. Ndio news, news by the way, news. Nutrition, exercise, water, nasema water, sasa nasema water, water, alafu na mwisho ni sleep. News, kama news. NEWS. Nutrition, exercise, water, sleep. Sawa, hizo hizo dini. So kitukua water na sleep, you're halfway in, by the way. Alafu sana ku watch kile unakula. Kuna sana mwili poa, you don't even need to do that. Kama una mwili poa uko overweight, maintain sleep na maji. Kasabu, you could be slim au una overweight but uko dehydrated. Especially kama unaishi Kenya huko ni kwa equator, ni warm kuliko hapa. Hapa tuna freeze maboringo. Najua sasa hii ni winter Kenya, but hata si winter, ni kwa fall hapa, but ni winter Kenya. So you una manage hiyo dini yako ya weight. That's what you do. Kasabu dish ya America kama kweli kabisa fast food ni ile uko always stressed up. Job ya America ni hard. But ni better kuduku hard na kumekdo. Mimi una kama ina balance out. Kwa sababu atasoma ngati kunanga tie kunanga life, social life. Moga introvert, no, moga introvert. I mean I'm comfortable just like that. Hata si lazima niongee na watu sana. No, iko poa hivyo. So twende kuna swali yote YouTube. Acha tu ni sema jina YouTube baraka baraka kwanza. Ilianzia wapi? Kuna Virox. Virox ni boy wangu sana kwa 15 years. Amesema hapa hivi, oya, Happy Father's Day Virox, ajua na mtoi mmoja, alikuwa father juzi, amegraduate. Sijui kana ana kuku wa pili. Kuna Patricia. Patricia ni mwanaume niishia Happy Father's Day. Thanks, mwanaume uko chini kwa comment. Alafu kuna, nani mwingine hapa, kuna a girl Clinton, asema tuned in. Kuna nani mwingine hapa, kuna Mugo Zack, VP Albo. Mtu ya kujitaja wase, hapa ni YouTube by the way, kwa uko TikTok, kuna niko YouTube, Facebook na TikTok. Siko Instagram. Ile live at the same time. Nimefigure out kudu hivo. Moga new by the way. Alafu kuna Jim Obino. Tune in Albo. Iron sharpens iron. Kabisa Jim maze. Kabisa. Alafu kuna William Jao. Nasemaje. Happy ni Willy apa. How much do you earn roughly in a month from trucking? Whoa. It depends maze. Nidomo. Lazimu uji create hiyo nini. Stage. Okay. Na address yo kidogo. Wacha ni skip yo kidogo. Chitu ni yekeo sayo. Ola me ome ni. I'll make sure I put on my mascara. Yeah, do the mascara. Uyu ni Virox. I'm going to give a link right now. Uingie. Mwonga English pia, by the way. Siya tunasema. Tuletumbonga kiswahili pa hivi. Subonga English pia. Mubonga na Virox English. Yeni msi amezaliwa Kenya, lakini amegrow up hapa hivi. Toski accent yake. American. Na muuza sayara. Atata kubadilisha, atata kutune in. No, no. Sasa, Albo Robert SFPDC. SFDC. Sema Albo salute ji, natrai kutajawa se, na recognize. Rice Word, WRD, mkuu, niko in, dani kabisa, Diamond. Ni Diamond ama nini, kuna hiyo sdd. So yo, Happy Father's Day Albo, and those who are here. Yeah, Happy Father's kwa kila mtu, Happy Father's Day. Wewe si budangu, lakini ile tu ni Happy Father's Day. Ni hili ndio mekua set aside, ndio mabuda waambiwe. Yeah, you do a terrible job. We just gonna give you one day to buy potato chips na sijui nini. Sorry, ishe. Happy Mother's Day, zimu wapeleke dina, but anyway, ndani kama kawaida. So, kuna nani mwingine hapa? Kuna swali yote? Nime catch up, hebu tuone. Kuna, Jim tena, amelita swali ingine, asema nini? We understand the power of mindset filled with 86 billion neurons. Suppress it with positivity, energy full of glares and oxygen. Then one can go far. Thanks, Albo. Jim Obino. Amesema hivyo, amesema ile mindset ya positivity. Mood ile positivity, by the way. That's my what can I say pole pole? My motto. MOTTO. Niko na pronounce ki America katika sahi na track from Kenya, by the way. Sitaki kupiga mabomu. Amesema my motto. Afada motto. So, moga na thrive na positivity. Sababu kuna, you don't really have time. Yani, ukiangalia specifically. I really hope wase wanasikia story na kuget concept. Yeah, huu ni Virox. Virox wanjua Kiswahili. Siko najua Virox wana. Kumbu onge Kiswahili. So niambie. Vincent mwenye YouTuber. And I'm follow Vincent. I'm on the YouTube a couple of months ago. And I try ku showcase. Wasee pole pole. Tu wana learn kila siku. Let's like the video. Oh, like video. Mesa how. Like video. Vincent, I mean suggested nianze live, by the way. Aliambia Albo. Anza live every Sunday evening. Ndiyo wasewa upate ile feedback yao immediately. Kasama, that's a really good idea. Wacha nionge na government, na organization. You make sure everything go clean. Mudu hivyo. Si ati lazima niombe wife permission. Ile tu mutra kwa avoid zile, no just story mob. Kusema kweli, wacha ni
suppose I'm starting English. I mean, oh, umeweka na mama. I wish. I always still wish umeweka na mama. But anyway, mwambia na wife ni hivi. I'm doing a live show. Kuna wasi watakuliza maswali au nilidhuru in the week. I'm very busy. I'm working. She knows we're busy. So nataka kukuwa na live, niambo na vini at suggestion. Ndiyo, kama sana swali, aulize. Kusabu najua, ikitu ina change life yao. Kuna wasi wamekuja states, by the way, wakianda kusikiza video last year. Wako hapa. Ni vile stack wa bring bado juu, bado wana track to settle down. Ni ukweli, yani, this thing, mina believe. See, okay, maybe sijakuwa, it's not a large number, but kuna wasi nikuwa naongea nao last year, tuna big conversation, sayo wako states. States ni kubwa, by the way, it's very big. Usisa hawa, hivyo, sika Nairobi. States kama nikitoka hapa, hivi niende wapi. Niende kubuy shopping, hiyo ni kama 15 miles. Hiyo ni how many kilometers? Sijui kilometers ni, ada sijui hesabu. Ni, states ni big. Utakam states try yonana. Ona, ni big sana. Usi underestimate hivyo, it was created to be a superpower. Hivyo, hivyo. So kuna nani, kuna Miss Imani, Happy Father's Day, brother. Na kuwana hapa Miss Imani. Leo kuna mademu wawili, at least kwa YouTube. live with Drell Mada. Big up sana. Like video kama uko YouTube, on your way in, on your way out. Najua kila seo gana, time yenu ni crucial. So like video tuile ndio ukamkiyo na badaye. Pia na record hii session. Na kuna recording, iko more clear kabisa. Kuna Sony S74 35mm. Mua gana tumia Sigma. Misi mdosi. Sinaga G Master lens. Na G Master moja tu, 50mm. That's it. Zingine zote ni ma G lens. Sony, mutu mia Sony system kwa camera. Kama sana swali, just in case. Nikola jibu mtu last year. I mean, last week, I'm sorry. Asema, y'all kindly sub for local content. Yeah, amesema hivyo, sub. So kuna Eddie Baraza, ndiyo kufika. Natry kupatia wase nini, Happy Father's Day, I'll both tune in kama kawaida. James, GMO. Natry kupatia wase ile shout out. Nipoa by the way, I mean, sindi live. Ata hapa for the same thing. TikTok. I wish TikTok niko kwa kompika kwa very easy. Na track integrate. Boyangwa liambia. Oh, nimesa unani hapa. Nimacha mtu moja. Pasa manini. On business of the day, storia piloting license. Uwe li mwambia na mulda badaye. Piloting. Positive mindset is open and thirsty to learn new things. Alafu kuna space. Oh yeah, space. Nani mungine. Real life hack. Always doing your best, Albo. I appreciate the work. Nani mungine. You can be a very good nurse practitioner. You can be a very good nurse practitioner. Mimi? Oh, nimepewa compliment. Jio maji. Okay. Oh, Miss Imani ni nurse, by the way. I don't know kusema hivyo. Amenishika. Yeah, ni hiyo kukunywa maji, hiyo mambo ya health. You really want to, I mean, okay, back to ile question ya, uko juu kabisa. Okay, TikTok. Kuna anything TikTok hapa hivi? Niko up to date. Okay. Niko moja kwa nini? Kasema, the meal will be, who is that guy passing between my processing. Adasijini nini, yunatrai kuangalia. I am a nurse, nadai kuanza patient transport business. Any advice? Anza kabisa, anza. Siyezi kuwa, mina juangu ile aspect ile, ile aspect ya kuran business ni very general. Noona, ni very general by the way. Ni ile, utakuwa na, you'll have like maybe income, expenses, alafu profit. Sawa. Ukianza in the beginning, utakuwa na income expenses. Lazima uanzie mahali, hata kama ni kidogo. Sometimes, utafeel kama uko broke. Kama mimi, sahi na feel very broke. Sabu, tumeanza job ile gari tatu zikiran from May. Okay, sijalipo bado. But, una prioritize kulipa operational cost, which is mafuta, insurance, drivers. I come last. Mindo, I come last kabisa. So, you'll feel like you're a little bit broke in the beginning, ukianza business. But it's a good broke sababu, it turns a hard, then it gets better over time. Mwana sasa? Better. Acha nisema hivyo na takisema, hii kizungui nimeza wapa hivyo ya kudanganya seke nini. Itakuwa better over time. Utaanza ile, itakuwa hard in the beginning, alafu itakuwa better over time. Advantage ni ile, once imeanza kuenda mbele, inaendangatu mbele. Yani, the only way is up, once you go down. Kami zisema, ile kasuri yangu kidogo kidogo hivi, nikianza ilikuwa hivi. Nikuwa na do two jobs, alafu, nani mungine nimesahau kitu? Ilikuwa swali ya nani hapa? How much do you make as a truck? Okay, ilikuwa nani huyo? Ilikuwa swali ya truck, how much do you make? Nimesahau hiyo story. Oh, hapa hivi. Ilikuwa Eddie Baraza. On to business of the day. Oh, hiyo ni pilot. Na hamu ilikuwa swali ya trucking, how much you make? Uneza make 1500 a week. Ile too basic. As a driver, you can make 1500 a week. Average kwa hii job yetu. But job yetu ni seasonal. See the whole year. So unangalia kama 7-8 months hivi. So kuna wase wako wana do 7-8 months tracking yetu ya seasonal, alafu wanafanya Uber, ile kama wana gari zao personal.
ama they get a job for 4 months. Ama wanachukua unemployment. Depends on what you're doing. So construction season Minnesota ni seasonal job. 9 months maximum, 3 months off. So kuna wasi, kama uko employed, uzako unalipa into the ile insurance ya unemployment, wana withhold some funds. Alafu, when you're not working, they give you 80% of your check. So watu wengi ufanya 9 months, alafu wanaenda Kenya, 3 months. People do that, by the way. Dude, they do that. Kabisa. So mimi na watoi. Mimi watoi wangu, chuo ya America yuwa nda September. Alafu imeisha sahi, May, June. So December bado niko na watoi. Siwezi kama Kenya June watoi. Wako na only 2 weeks, Christmas break. Tuna watoi wangapi, 1 sasa, kama Kenya yuwa kwa sijini $15,000. No, na sasa itakuwa very expensive. Alafu pia wife ni mtu hapa. So that's why. So truck wiza make kama $1,500 a week. Kitu kaa hiyo. Driver, aki make 15, wewe, una make how much? More money. Na make very much more money than that, of course. Na mina make more. Driver, whatever driver na make, is like, well, maybe it's taxi ma series angu. Deweza kasaba, you should pay me more. Okay, nivi, ni business. Okay, support, when you're owner, if you're the owner of the business, alafu ulipe dere, mutra kulipa dere, fair enough. Na try ku, I always try na match up ile, I want to be one of the, any of the top paying driver pay kwa company yangu. Na try kulipa dere, fair enough. Ile, as I complain, akiluza wasi, akiana kuangangia na story kwa nambua, ooh, okay, why? Na mutra kuwa on top kabisa. So, tseme, okay, comes another 1500. Sometimes it could be, whatever you pay the driver ni kama 30%, alafu na keep 70. So piga hesabu yako. Sababu lazima ukuwe na operating cost na profit. Kama umake profit, there's no need to do it. Alafu kumbuka pia mimi, mu drive truck mimi mwenyewe pia. I have my own truck that I drive. Niko na truck yangu specifically, I drive this truck, then I have two drivers driving the other trucks because I still need the money. Kwa ni, why do I need the money? Na truck ku retire from driving, nikuwe na run business. Alafu niingia kwa kitu ingine full time. Mta notice tu, when I stop driving, na kuwana live every day. Kitu kaa hiyo. Na kuwana address questions every day. For free, by the way, for free. I like filming. You know, more like film. If kuna video ata mta aiona ni zangu tu. No, ile I make my own videos tu ile for fun. So kuna swali yote nimewacha but uone. Ama itakuwa distraction nikiweka live juu TikTok itakuwa ndani. I don't know how to do that. Itakuwa multitasking. But uone which is which. So unabesa mapa hivi TikTok. I wish ningekuwa computer hii. The meal will be who the guy passes between the process. That's juu nini. I don't even have a driver. Who can make 15 wewe, una make how much? I'm a nurse, nadai kuanza patient transporting. Oh, hii nisha soma hivu, likuwa Team K, washiku. Answer to your business, answer. Sijui logistics ukweli kabisa, lakini I know it pays better. Ukianza tutaongea, itakuwa easier. Once you manage the business, alafu, some things, it actually makes sense when you start doing it. No. Itakuwa hard in the beginning. Believe me, it's not easy to make money. Am I lying? No. It's not easy to make money. Labda wase underestimate. Kuna wase, why if you pana kisama listi yanga kwa tumoza ya umse ito wanani umse yoga na comedian. Ah, nimesa ujinake. Ile, Kevin Hart, alisama kitu moza. People want to, they want the benefits, but they don't want to put in the work. Mwana sasa? Kama kuna ni watch video moja ya Ruth Kim last week akiongea juu ya comment, ya sijui history likuwa. I think watu kadhaa walimake hiyo video. Ati kuna wa Kenya wapendangi, kuna watu wako diaspora, ataku kuambia wase Kenya wakuje diaspora juu, they're having a hard time. Msa kuambia ati America ni ngumu, okay, ni relative, it's true sometimes, it's true, it could be hard for them, but waja open up your code hiyo, it's hard in the beginning, but lazima ukuwe na ile ambition. Kami, goal yangu likuwa nini, nisema, I want to work 5 days a week, ilikuwa wapi? Nikuwa Kenya kwa fanya kazi multiple holidays. Multiple holidays, I was working 7 days a week. So, of course, nikuwa tuna time off. Nikuwa every day niko job. Every day of the year niko job. So, nisema, I just want 5 days, nikuwa na 2 days off, then nikuwa na enough money to pay my bills. So, the first thing iliapia likuwa tracking. That's exactly what I did. Mwana sasa, nikaanzi hapo. So, ukisama, lafu, wa Kenya kitu mwamba waka sama hivi. Okay, yeah, ambition matters a lot. Ukisema hivyo, watu kusema hivyo watu Kenya wengi. Au kani kama una make my assumptions. I don't know why people make assumptions. Ni kama, you're overthinking. I understand, maybe, mimi siji, stop overthinking. Just go do the thing. Kweli kabisa. Support, ninge overthink tracking, I would have never done tracking. Sabu nasema, okay, let me weigh my options. Isi discussion ya Christianity na atheism, ama discussion ya Muslim na Christianity, ama discussion ya siji ni Buddhism na which is better, which is bad. Apana, ini, hey,
Business? No business. Okay. Hey, what about the taxes? Nimeona swali ya taxes hapa hivi. Asema hapa hivi. Space Dog amesemaje? 1500 before tax. What do you... Space Dog, uko states. $1,500 before tax. Who cares about the tax? I will pay tax anyway. You know, see, I don't even... It doesn't even worry me, kabisa. Don't overthink things. Kumbuka hivyo. Dive in. Sometimes, unangalia hivi. Una weigh in. Benefits, liability. Mina kambia, mufanya business, by the way. How many days do I work? 5 days a week. Okay. Do I work weekend? Sometimes the dereva wana work weekend. Because they want their money. Kama kuna job, wasa matipatia job. The only thing nafanya ambia tu, please don't call me in the morning. I'll be sleeping in. Call me maybe after midday. After midday. So if you work in the weekend, you're on your own. Usinipigia simu. Tafuta ile experience yote ya Monday through Friday. If you have any issue, jaribu kuisolve mwenyewe. Kwa sababu weekend ni weekend. I'm home with my kids. Sisi ukiniamsha Sunday kama nimelala, sijui 6 in the morning, nakupiga virtual, nakupiga ngumi virtually. No. Don't call me in the morning. Just figure it out. Kwa sababu ile ni overtime. Sawa. What are you worried about taxes? Kuna tax code. Business sulipa tax after. No. So I don't even, man, I don't see. Fanya business. Mina kambia hivyo. Sabu tukidiscuss, tukispend the whole day to discuss, oh, how much taxes do you pay for 1500? How much? I don't really care. To me, najua, I'm working 5 days a week. All my bills are paid. That's it. Na nikona profit bado. Mwona sasa. So, Terry asemalini hapa. Hi, ni convo enye haitawaiisha. Kila mtu aingie ground bila kusumbua ule mwingine. Oh, that's my history, assumption. People always go for assumption. Oh, what about the tax? What about the... What talk about... Do. No. That's just like a simple example. Just do the thing. I'm telling you. Me, I'm tracking the worst employee. The worst. I'm drive over the road for 2 years. I drive on highways and byways and freeways and truck stops and everything. Gari kiribika, I'm 1-800 number. Napiga simu. Hey, I have a flat tire. Nambua, okay, where are you? Napatina location. Naongea kwa simu. In half an hour, wanaita tow truck. Inakama nasaidiwa naishia. Kako wa time kwa drive Illinois. Illinois ni Chicago kwa Illinois. I'm just driving, minding my own business. 10 o'clock, niko happy. Na imba yumbo zangu za Kikenya. No. Alafu, nesikia, look. Kuangale hivi, Turkey ina fly. Zile ma wild Turkey. Ilikuwa kama April hivi. Ika fly hivi. So, nilipita, truck inakuja hivi. Ika fly hivi, ika clip windshield yangu, ika crack yote. Alafu, nimestuka mazini aje bana. Kidogo hivi naangalia hivi, ikapita na mira yangu yote. A nice, beautiful day. No. Beautiful day. Sun imewaka, sky iko green, taki ikafly hivo. Man, what do I do? Sina mira, siezi ya na mali. The next place kuna karao, our state trooper. Nika pull over. Hey, what's the problem? Naambia, hey, maze, niko na drive. I don't know what happened. Sabi sikuna juwati kuna season ya taki. I'm very new in America, by the way. Kuna season ya taki zinaflangi kwa barabara. Kiona kitu kama ilikuwa a big swift truck ya white. Sabi kuna wana kikuwa indenje ka fly hivi. Ka clip windshield yangu na mirror. Akaitamse, kangwazia on the highway. Kasama, can I drive to the nearest truck stop? Mazumbu kwa highway kaa 2 hours, bada. Ukuna ubao, nini. Misi kuna truck fancy kama ya Arnold, Malcolm. Akuna anapika ngadishi kwa truck. Misi kuna pika dishi kwa truck stop peke yake. Nika drive kwa dealership. Maze dealership yu vlao chelewa. Nika huko 2 days. Wakitafuta mira. Ilikuwa Volvo. Hii Volvo ni juu ni different. You see, na mira pia wakaripelekita kitu. That's all I know. Next thing naingia construction. Truck ni ya mtu. Naona ni individually owned. Naingia job hivyo naingia kwa matope. Misi jaingia kwa matope before. I don't even know how to drive kwa matope. Oh, you have to like lock your wheels. Okay, mtu na lock wheel. Oh, differential ndio hii. Oh, lower your airbag. That's the ifanyeva before. No. So ni kwa brand new experience. I didn't even know what I was doing. I just knew how to drive. Nikalan pole pole. But over time, the best thing hile, I could katsia paycheck yangu. I still kept making money. Could even be a taxes. I don't even worry about taxes. Who cares? Taxes ni income, expenses, profit. What is approximately, kama ukuna LLC ni 15% of whatever you make. Your profit margin. Uke make 100,000, ulipa dereva 30,000, ubaki na 670,000. Ulipa expenses 40,000, ubaki na 30,000. 30,000, 15% of 30,000 ni nini? That's what you pay for taxes. But kama ulikuwa na write-off, ulikuwa na nini, kuna hizi ma benefits, nini zinaingianga hapo in between. I don't even know how to get it. But ulipa kama 3,000. Ufikiri ni illegal, every year upata ulipanga tu hivyo. I don't even end up paying 15,000, by the way. Kwa nini? If you have more money, you buy new equipment, you write it off. If you buy gari kama Q7, you write off. If you have simu hizi zangu kama hizi ma iPhone 15, you write off zote. Kwa nini? As long as you use them for business. I think the title
179, you call your taxes. Anything you use for business, you can write it off. What do you mean by writing it off? Ni part of your business expense. That's what it is. So we can say, oh, really? Okay. iPhone. Ingine natumia. iPhone mbili, simu ngapi tatu ndio hizo hapo hivyo. Na simu ngapi tatu. Kwa nini? Sababu mtu bank aliambiaje? Next time you want to get some good payment kwa bank, hata kama wewe ni business ndogo, you don't need three phones. Kuwa na phone, yani be as professional as possible. Bank hapenda kuona hivyo. Sababu ni ile, they'll give you the money anyway. Just impress them. Kaa kama you're serious in business. Sababu kumbuka, bank, au kwangi, they don't lend you money. You're the one who's lending them money. Ndio hivyo. Kweli kabisa. You lend them. Okay, ni story more of you, lakini naweza changanisha wase kichwa bure. You're the one lending them money. Sababu ukupatia loan, your loan, they create money out of nothing. That's what banks do. At least in America, naona. So, sasa write-off, ngata, food, electric, cubic space, na hao used for an office. Yeah, hao si kila kitu tumedesignate. Kama if I wanted to, niza write off east, hii man cave hapa, hii ni man cave, hapa ni basement. Hii ni kama living room ya basement na kitchen. Niza write off hii yote nitaka. So, hii hao ni 2,800 square feet. So, zangalia, what square feet is this? Na hii ingine upstairs, kuna office mbili. Niza write off, but see no more, but at least una write off electricity na kila kitu. Inasaidia, any benefits you take them. So, kiwa did your taxes, you'll never do the thing you want to do. You'll never do it. Utasema, oh, I'm going to do it. Utaogopa. So, space dog, don't worry about the taxes, man. Unless you're paying tax, if you're paying too much tax and you're an employee, as a business even while you still have a job. Musema hivyo. Kuna besi yangu mwambia utaagi, utaona hiyo kitu. Kama ubelieve, you take watu 1 year before understand hiyo kitu. Kusababu, era ni merant, nifani pati wa say link. Wow, my goodness, you got 40 minutes in. Anyway, wasame nishika na makos question. Yani, ukiwarijo kitu, you'll never do it. You will never do it, I guarantee. Never do it. Watu, procrastination, you're number one, kwa world. People procrastinate about everything. Oh, what about taxes? What about this? Where pana ndaka kuja states? Nisamaji, you want to get a job? Auna kitu yote? Auti, oh, hata sina pesa kwenda Dubai, nitumie pesa. Mweka wase kwa list, by the way. Ukiniomba pesa, kuna wase wako before, wali niuliza. Utakuwa wani msoko, nimekuwa YouTube for 2 years, TikTok for 2 months, 3 months, ji. Makitika hiyo. So, baze, just do the thing. Just do it. Wata kufikiria, do it. Naona, come by and buy. Hata kama, yani, you'd rather do it and fail, alafu ndi ujue nili fail. At least nili hit rock bottom. Musa mangaje, if you're not failing, you're not even trying. Hiyo swali ni pata kwa mtu badhe. If you're not failing in something, what does that mean? You don't even have the opportunity to try something. Well, try, alafu fail. Kusabu uta learn something. There's a learning curve ya iyo nini. Maswali zimekuwa mingi. Taxpayer, it depends kama biz iko set up for S-Corp ama LLC. Eh, kuna hivyo. Mi yangu mwoga LLC filing as an S-Corp kwa business moja. Ingine, kusabu nione S-Corp, ni hivyo. Kusabu mjilipa, sila tasijilipi, by the way. Kusabu sometimes the business owes me money. But, nasema, I may actually buy equipment. So, over time, na catch up. Niliboro kitu kwa interview moja ya Bill Gates. I don't know how true it is, ama not true. Bill Gates, nasema, akianza Microsoft, one of his biggest worry ilikuwa kupata pesa ya kulipa my employee wake. Asama kwa nini? He didn't really care about the production and everything. Everything was good. Asama, suppose you don't get paid. How am I going to pay my employee? Kusabu ya likuwa single, alafu some of his employees walikuwa married with kids. So asama, ana worry, how am I going to make enough money to pay my employees wala kuna familia. So ata one of his favorite cars ni Porsche. It'll take time before we report. I don't know how true that is, but ilikuwa interview. Nijua, sometimes I was saying, madu story ndio kuwe na ile flavor, ile ikuwe good story. Wanadikiwa script na publicist. Anyway, whatever. Anime kundua hivyo siku hizi. But just on face value, that's what he said. So, kama uwarijua manini wangu madere, I will usually make sure kuna pesa ya kuran business na kulipa madere. Kwa nini? They have families to take care of. They have families. So, hiyo ndio priority number one. Ana miki kuwa broke na jua, pesa ta come to. Check hizo tu uchelewa sazine kidogo. So, unarun tu business na credit, mpaka uifikie. So, swali gani ni kuwa hapa, ni kwa nimeona swali hapa. Don Dada, asemaje, taxpayer ina depend kama business iko set up for S-Corp ama business. Alafu kuna Ben, amesemaje, Kuwait, 43 year old, advisable, bado, 43 years old, advisable, bado, akam. Kuja, 43, kwa nukupa nini? Buda kujapa kama kwa 59, 60, 60. 70. 69, by the way. Buda kama kwa 69. Ameka hapa 6 years. 70 something. 7. Atas juu. Batili yake ni December. Buda. So, amekuja kama kwa mzae.
na blakuja states every time anadu job everything ile project yake ilikuwa stall Kenya anaimaliza buda ame retire yani he officially retired from Kenya but alikam kama sha retire ame come states you doing two job ile kujikeep busy but still ama the project zake mob za Kenya zilikuwa stalled. Mwana sasa. So, are you really late? No, you're never too late. States, bana. Nini mba? Wewe kuja, 43 nini? Kwaza wewe ni miyang. Ukiambia, mtuka buda wewe ati you're old 43. Mi niko 45. Atasema nini sasa? Mi tu nile na watoi wengi. Nikona watoi wanne. No. Laba ndakwe na mmoja tena. Wewe falta majamaliza, alataka ikuwe even. Ile balance kila kitu. So, na watoi wengi. So, ndakwe na spend most of my time sahi ku... Kama nikuwa nimeanza mapema, nikamkama niko 27 states. Kama nikamkama niko 20, alafu niko na akili mzuri. By now, niko nisha watu yoko, washa move out already. Niko na thriving business. But I'm raising kids at the same time, nikidu business. Which is hard, lakini, it's a good hard. No, it's a good hard than just kuwa broke. Kwa I've been broke, ukweli, I've been broke. Hata mu feel broke paka leo, ijai change. So, tuangali questions za YouTube. Nimesawa YouTube. Wata niandie chini ndo nikupande juu. So kuna mtu asema hapa, oh, nipo mkuu from Uganda, Michael Komwiswa. Ana picha moja poa sana by the way kwa profile. Na hiyo. Kumbe unajuana na Arnold Malcolm. Simjui kabisa, mumu wana kwa nini kwa TikTok. Uja ni tracker. Nasema, I used to live that life. Atujuani personally. Tamtafuta though. So, muwana manini zake, muwana ma video zake. Labda jika muona. Anajua muona. So, muona kila mtu by the way. Muona la watch kila mtu. Nikipata time kama tuko job in between. Sama, hey, neza catch up mbio hapa hivi. Na ile na Bluetooth. Ile utaki wasiwasi kia kilu naona. Mahali. Job. Job tuko hivyo saa. Tuko tuna watch need kingojia saa zingine. Kama mvui kinyesha. So kuna kumbe Arnold Malcolm muona video zake kwa TikTok. Ni tracker. Unajua tracker kuna ile... Once a tracker, all a tracker. They feel ile. I'm like, oh, brother, what's on the track? So, unachungulia hivi. So, asemaje, do you deduct anything from your employee, such as insurance, taxes, ETC? Patricia Munga anauliza. Employee wangu usema watakuwa independent contractor. So, kama ni my employee, wakisema, muambiwa, choose. Kuna formula jaza, kuna ile W9 ya 1099, na kuna W2. So, muambiwa, choose. What do you want? Do you want me to deduct kwa E ama E? I'll prefer kuwe independent contractor. Wa figure out story yao. Kusabu, madere wangu wote wawi au do Uber Excel ile ya wadosi itongaje Uber black car ile ya private jets vitu kama hizo so au do hiyo kitu ya the reason why I don't drive truck ni ile they make more money sababu hiyo private jet kuna high na low season so unapata waza enda pale job airport ile private section ya airport ile ya private jet wakae huko the whole day na kuna client so wale prefer let's drive truck in the season alafu winter wanafanya Uber sawa. Kama huyu mmoja kuna GMC, Denali, gari moja ile big ile executive. So you do Uber XL, ama ni limo service kitu kaa hiyo, alafu na driving truck pia, joko na license. So instead of just sitting at the airport, the whole day nangojia client, it's good akuja make $300 a day kitu kaa hiyo, naona. Alafu ndiyo by a week ile kiisha. So that's why they have two things. Ata kwa job, sasa nisema, oh, job imeisha, aenda kudu job ya nini, yake ya Uber. Uber Excel, ile executive. So I'll choose. Naambia, do you want to do taxes? Do you want to do independent contractor? But because they already have a business, yo ya nini business. I pay their business directly, by the way. Whatever really. Mulipa business zao directly. I know mulika check na watu mianga ile direct deposit. I'm paying a business from one business to another business. So, see, deduct anything from them. It's like they're doing a business too. So I don't already decide how they pay themselves, which is less headaches for Mimi. No. Since she spends so much money in a payroll software, payroll software ni mi peke na maybe wife tuna nini. We're trying to pay our kids too. Lakini ambia wife bado tujafikia level ya kulipa watoi bado. Alisikia mahali ya kakakunembe. Let's pay our kids. Kambia hapa na wacha kwa kidogo. Labda ya na lipa. Misiji. Anyway. Una choose. Una pick and choose. Na kupatia choice. Do you want to be paid W2 ama hivo? Hey Albo, a brief explanation on why when you make money in the US, you pay more taxes. And people like Elon, Bezos and other billionaires still maintain their status on top. Nani, Peaches Ecado. Neza answer aje hivo. Okay, jukama neza make sense. Jaribu. Bill Gates yofanya hivi. Okay, ata miza fanya hivi. If I want to, I can do that too. But muona kama, I'm still building my business. Jafika yu elevo bado. Suppose, okay, watani some example. Tukwanza scenario. Albo wana make 2 million a year. Sawa, 2 million a year. So, you logic ya kusema, I'll pay myself 30% of what I make. Niki make 2 million a year, na jilipa... 600,000 30%, 600,000
a year kama employee. So what am I doing? Minda kwa labda CEO. Hiyo si poa kudu hivyo. It's not good to be advisable. The best ni hivi. If you make 2 million a year, wacha ingia kwa kampuni yote. So mwangalenga hivi. How much money do I need for my pet expenses kwa nyumba? Suppose, hii nyumba yetu sura na kama 5,000 a month. A little bit high, but usijali. Don't ask me questions. Don't ask me why. Ni 5,000. Kuna mortgage, kuna... Musa maivu, average yangu ni kama 5,000. 5,000 is enough to run my household every year. So, 60,000 a year. Sawa. So, nikijilipa na jilipa kama 80,000. Which is a little bit... ile a little bit kwa tax bracket iko high kidogo. But still, it's better off kujilipa 80,000 than 600,000. Kwa nini? 600,000 juku kwa tax bracket ingine different, unaweza end up kulipa 300,000 on taxes alone. Half of that. So what will I do? Najilipa 80,000, something less than six figures, kama salary per year. Sawa. Alafu, hiyo do ingine, ikam kama benefits kwa kampuni. Sanda kwa na company car, company cell phone, office space. Vituka hizo. Anile, hiyo pesa uchukue, government doesn't really care as long as unaspend hiyo do kwa... Back to you bring it back to the business. So utalipa taxes due. You can't pay taxes on negative balance. Lazima kuna profit, positivity. So kina Bill Gates au fanya hivi, I will make more money than 2 million. So instead of kujilipa 60K, Bill Gates, you wenda na borrow money from the bank. Labda na borrow 200,000. Sawa. Anachukua 200,000 anaingisha kwa account yake ya itonga checking account, Kenya itonga current account. Unaekea pesa kwa current account. So that money is for your bill. So what are you doing? Every single month, akilipa bill, analipa hii 200,000 kama deni from the business. It pays the loan. So at the end of the year, anauliza, how much money did Bill Gates make last year? Zero. Kwa nini? Aliomba deni ya expenses zake. So then una file taxes. Okay, file taxes, wasema aje. Okay, June mifika, end of the year, ana pay off ile 200,000. December 31st, ana pay off. Boop, zero. Ama maybe January, ana pay off January. So last year, he make loss. Jo ako jilipa, lakini ali borrow money ndio atumie kwa expenses. So anaenda hapa kuna negative balance. Alafu anavuka the new year. Ukienda kufile tax, unapata aku make any money. Kwa sababu, the money ali make, ililipa madeni za business. Anavuka hiyo mwaka. January, tena number 200,000 ingine. So ako perpetually in debt. Naona, kina Jeff Bezos. Au amba, of course, billions. I mean, sijui ni figure. Mina sama tile, to me example. So unapata wako negative. When you negative, you don't pay taxes on negative. Ni stupid. Lazima kuwe na profit. So they keep doing that. Alafu most of their money, sort of, but they pay zero taxes. Ile income and taxes. Kwa nini? Accountant wao, kuna team by the way, simtu mmoja, kuna whole company run business zao na accountant. They know how to do that. Na gavai na alak. Sabu gavai na samaje, as long as you're spending money, the money is making more money. Unajua hivyo? The more, as long as you spend, I don't get spend, ukinua gari ngini mpia Range Rover makila kitu. Still, you're spending money. That means the money is creating more money. Wanakuachia. Sabu, who wrote the tax code? Rich people. Do you think watajinyanyasa? Ayajinyanyasa, watatry to create a way to escape your story. So, mtu kwa kawaida kisemati, how come they are billionaires, they don't pay taxes? They don't need to. Sabu, they have employees on walipa taxes. The employees are paying taxes for them. So, they are creating employment. As long as ukuna kitu nafanya, ile nasaidia gava ku make more money, gava inakupatia tax breaks juu hiyo. So, ni urasamangaji, ni umambia kila mtu, race to start your own business. Kwa nini? Sabu, you want to be in that level ile unakuwa na hizi benefits za watu wadosi unapata. Kwa nini? Hautalipa tax kwa watu wengine wa kawaida. Wakasema tu I'm just going to go find my job, ulipe 200,000, ulipe tax 50,000 ama 70,000, shauri yako. Unaona sasa? Mimi ni understand hiyo kitu by the way. Hata naambia sasa Kiswahili, sijui kama nafaa kuambia but nasema tu anyway. Who cares? Ni public information anyway. Anza business u write off taxes, then you'll keep more money. Kama uwezi keep money, utatafuta a way ku figure out how to make that thing work. Unaona sasa? Mimi sijafika yule vya kuomba deni, but I will. Nafika huko naomba deni, I use my, kwa sababu najua, I need 5,000 to run my house. Don't ask me why. Tuko na mortgage, kuna watoi, kuna vitu mobs ulipa. Steamer, maji, kila kitu. Internet, so 5,000 in a run house the whole year. 60,000 hivi. So, wife atajilipa, mimi nijilipe. I'll have to lipe tax kwa whatever we pay ourselves. Itaka maybe, mwaga na rule moja. Usiwahi sema, mimi tu personally. Don't make six figures kwa mshahara. Utakuwa tax bracket ingine high sana. Si illegal, but uta choose. You pick and choose. If you want to pay, you can. Once in a while, zalipata yo tax yote, by the way. Do, even if, kwa wana make 300,000, alafu tax maybe ni 30%, ulipe tax 100,000, you still have 200,000, which is income ya watu only 15% ama 10% ya Americans ama make yodo. You still have money, atakuwa nilipa tax. So now what did you earn? Sini tax too, who cares?
You still have more money than everybody else. No, no. Do you, the more than six figures inata narrow down. I think we make six figures ni 20% of the population, America at least. So if you're making 300,000 mse wangu, bado kwa level wengine mbaya sana. So kwa unaishika mimi nini budget ya 60,000 na una make 300,000, you still have more money than everybody else. Uta drive Range Rover, uta upuzi yote uta kuwa naye, vacation, kila kitu. So ukilipa tax, it's not your money. Ni pasa umelipo unatoa deduction. Sababu gava has to make money because they create the opportunity for you to make that money. So don't worry about taxes. Waendelea tu kufanya vitu zako waendele mbele. Anyway, questions tena. Nafikaka hiyo ni live kweli ya Kenani leo. Na very few. Mbuyo na kamu. In a few, three time yetu. Saitu kwa one. So lazima tuende kwa hawa yake. Father's Day, I'm surprised tu mambu ya kia. Kwa mbuyo ndiyo mbuyo yangu sasa kituka hiyo. So, unaelewa ni holiday. Siko ubaya. Nivuza familia. So whatever you're doing in life, make sure it's what you want. A lot of people are doing things they don't want. Mashando mzulu. That's true. I don't like trucking, but I like the money that I make from trucking. So it makes me like trucking, whether I like it or not. I'd rather be doing videos every day. Okay, I wish. Nikuwa na time. Nikuwa hile mimi ni YouTuber. Nikuwa nimewekwa na mama, literally. Nimewekwa na mama. Nikuwa na mkasubuhi na wamekia video ya traffic. Now I'm making a lunch, now I'm like a mall, now travel, everything I would do it. Kadimi kuna mama, niko true. But unfortunately, msijaye kuna mama, mimi ndio nilipa bills zote. I had to create my own opportunity. No, na msewa isili bana. Lazima ni create opportunity yangu mwenyewe. So, wasana nilipo, kuna mama, kuna advantage by the take advantage. Usikue, usirelax, juu mekuwa na mama. Tumia hii advantage kumake even more money. Mwana. Juuza kwa unayekuwa, lea lafikesho wachukuwekuwa, lafuta fadha nini. So if you don't want to start a business in this country, you need to do your research and do all you can. Connect with people who will be your business community. Sharing ideas like we are doing on here. We ni Virox anongea. Virox ni businessman pia. Akona business kada. Yofanya tracking. Na ingine na ingine na ingine. Can I talk about it, Virox? Nakuza. So sa, iko up-to-date questions. How does the tax system work? I'm trying to say evo. Ni very complicated. They make it complicated for a reason. No. They make it for a reason. Sababu watu kuficha kila mtu. So it's up to you to figure out how you can pay your taxes on time na we'll build business. Mona. But kuna any when you okay, nasema tu in very simple terms. Misi tax officer ama misi siko certified in very simple terms. Uki kuwa na business uta leverage, you have more tax breaks. Uleza benefit nae than employment. Kwa nini? Kisabu employment, somebody has to do that business to pay you. Kwa na business, you're the one who's paying them. So even employees pay taxes, by the way. So kama mina business yangu iko worth 100 million, and I have 1,000 employees, I'm paying them maybe a third of 100 million, which is 30 million for employment peke yake. Alafu, gavana make maybe 30% from all those employees. So kwa hiyo 30, when I make kama 3 million ama kutuka yes, I don't know the figure. So I'm still creating money for the government. So napuwa more incentive. Kusabu the government wants to make sure if you're running a business, your business grows so you can have employees so they can pay taxes. So napuwa incentives because you're doing a business. Yuni ni kama ile, it's no brainer. No. You're better off doing a business. Kama kuna hiyo, kama ni kitu yako by the way. Kama ni mse employment, sawa pia. I'm very strong opinionated about business. Kwa nini? Ndiyo minitoka umaskini ba? Nasame nini? Minitoka umaskini? Hata siya tunajisikia. I need to have 2 phones, 3 phones when I run business. Kitabu ni kuna resist. Mu resisting. Why am I resisting? In a benefit. So what's the difference? Would you rather wandiki gava check ama wandiki check ya Range Rover? When you ambie? Which is better? Which is more fulfilling? Kuandika Range Rover, check ya Range Rover, ama kuandika gava, yo check ya Range Rover ni how much? 110,000. Juta andikia, kama ukimake profit, na usinunue kitu yote ya business, you'll just pay the government hiyo doa yote umemake. But ukinunue kitu ya business, utai write off, useme, oh, nili make 2 million, but niminua gari ya 1 million. So, write off 1 million kwaza before. Wacha nikulipe tax ya bracket ya 900,000. Oh, nili buy her, oh, ya 4 million, na kulipa tax ya 5 million. Oh, wait. Nili buy business ya 3 million, nikabaki na 1 million. Oh, wait, I mean, nili buy equipment, nabaki kuna 50,000, 15% yake, that's what you pay for taxes kwa business. Kwa nini, Julie, spend your dough back to the business. Kwa nini? Because they know one thing. When you spend your money back to the business,
business ime grow. Meaning, kama wakushika this time na taxes, uka evade, uka write off. Next time, watakushika. Na next time utakuwa to increase. So they'll even get more money. So kuna two choices. Either you keep expanding, ama ukipu walipo baki pale pale. Wada. Sisi ni madharao, ni gava inawakivo. So musema, you're better off expanding. Kwa nini? Sababu uki expand, utahaya watu my employee. Employee wako na ile earned income tax. So my employer utasaidia kulipa tax yako. So your company will look good because ilipanga tax through employment. Sawa. Alafu wewe utapatia ma benefits vitu kama hizo, ma healthcare kwa sababu kama una employee 1000 ukienda kwa insurance company una negotiate poa kwa sababu unajua they have business ya watu 1000 they'll give you a good rate. Alafu patia employee wako water insurance. Naona sasa inakuwa better na numbers. Sasa any more questions? Nipatie wase bora ni baki na do mingi tugawane pesa. Anonge iko wapi na try kuget hiyo mali iko imesema. Business taxes are unbelievable. Payroll, FUTA, W3S, 941S. Eish, tuchague Trump aki. Trump atakatu asiende jela. Akona convicted felon. Miena sikuwa gina jali history. Muse matu, muangalianga governor of Minnesota. Nani ndio run office ya local. Mayor wangu. President ato inisaidi sana. Ini saidi sana sababu wote ni nini wote ni wangoso anyway naona ni process ni feelings tu sababu hawa sio ni wale by the way uje understand politics. Politics ni emotions, wana play na emotions yako. I mean move focus na business yangu than politics. Naangalia local, ile local ni muhimu. Who's the governor of Minnesota? Hiyo ni more important kwa sababu check yangu toka kwa state. Unajua check it out kwa state. So hapo ndio mimi najali sana. Who's the governor of Minnesota? Federally nilipanga kitu yote by the specifically. I don't do business with the federal government. Niko na hivyo ndio na preference. But kwa political affiliation mwanga independent by the way. I pick sides, I pick and choose. So nimeenda wapi? Kuna mtu yote swali yote tena? Sijui kama nda maji kwenda live na itakuwa hard juu nda block watu hapa. Hata sijui, I don't know what to do. Kuna swali moja hapa imekuja tena samaje. Happy Father's Day Albo, ndio kudunda saa kwa live, better late than never. Au sio? Poa kabisa Ibrahim Kilambi. Nimesema David Bugs, wisdom man, love it. Tunaongea, tunashare ideas by the way, nashare ideas tu. Kuna wase contribute ambio wase kila kitu. At YouTube amewekwa na mumama comedian. YouTube. Eh, ni mbwa hivyo na TikTok. Wasa TikTok ni normal ndio nimekuwa na mama. I wish. Those are good prayers. Niweke na mama. Musema, msaki nilipia bills zangu. Do you know, at this, okay. Kama ningeza in the beginning, nikuwa mgeni, nikuwa na mama, nikuwa lazy. Sabu, by nature, watu wanga lazy kuwa taken care of. Lakini, kama saidi, if somebody pays my bills, zile my monthly bills, completely, afni juksabu, the whole idea why you want to make more money concept yangu ni very simple. Nimeboro kwa ule msaitonga Myron Golden akona book moja itonga From Trashman to Cashman. Alisema the reason why you want to make money in your lifetime when you're young is because you want to buy back your time. Unaelewa? It's because you want to buy back the time. Ile, you don't have to go to work so you can do the things you actually want to do and you don't have to worry about money. No. Money cannot bring happiness, but it gets you closer to happiness. Kwa nini? Kwa sababu uta forfeit sama, si lazima ni amke 4 kesho niende job. Mwa amka 4 by the way. Si lazima ni amke 4 niende job kesho. Kwa nini 4? Nataka competitive, nataka kufika job by 6 something. Mwona. So mwa amka 4. Kifungwa macho hivi 3 something, hata silali tena sama apana. Nikilala ndalala mpaka 5, ndachelewa. So, sahi niko, na nilio do vibaya sana ni balance out vitu. Pia kuna madirect, yani kuna more expenses. From January, February, March, kwa drive track moja. That was very easy, me alone. But from May, mechelewa ilifa kwanza April. May, June, 2 months hai. Gari tatu zinakimbia. Shida kila siku. Taya hapa, taya ingine. Sijui nini, sijui nini. Ah, maze. Una make do, ki lose do. But ndio hivyo. It's hard, but it's a good hard. Kusabu, ikona benefits. Benefits na outweigh liabilities. Na keep up na questions kwa hata sijui. Kama, I wish TikTok ni kwa computer ni kwa poa sana zingi kwa the same time. So asemaje, kuna Kari asemaje, Rumble, you find loopholes, H-O-N, kuna mob, and that's why someone like Trump pays only 750. Yeah, it's true. Yeah. Which immigration papers do you need to be allowed to run a business legally in the United States of America?
kuna immigration papers kweli, kuna lazima kuna green card ama citizen, musema tu hivyo. Maybe hizi ma work permit, kuna ma loophole, you can do it, but mtu ule, sabu unajuna dinla gava directly, uwezi kuwa una makaratasi lafu na fungo business. Ndale hivyo, yani, sijui nisemeazi. Kama una mapepa lafu, of course, una mapepa una try kuhide, alafu una kufungua business. Itakuwa, in the cross path hivi, pati umecross na wale barafu, watu wa barafu. Ni more comfortable kuwa na makaratasi, ukidu business. Sabu, itafika, deal fulani, uliza kitu fulani, lafu kuwame. Sa, utadulini, naona. Ni hard. Osa makaratasi ya mingi chini ya maji, by the way. Utakan kuwa, nishile, mpaka vitu zikuwe poa. Kuwa na pepa ni rahisi sana. Sabu, inakuwa lao ilo kuwa na hiyo freebie ya kuwa in America freely. So, George Duke, asama, yes, I agree. I think likuwa nini before. QA. Mesa wakitu yote kweli, Kerry, if his business is in Kenya, then yeah. But in US, you have to pay taxes. If you don't soon, or, rubies, asama nini. Sijua asama nini. Kerry, only take a few before they discover him. Oh, and some Americans miss lipangi taxes. Mu lipa taxes, by the way. Na try kuambia tu na share idea. I don't care. Mu lipanga taxes. I pay my taxes, by the way. What do you think? Na run business mu lipa taxes. That's what I discuss for YouTube, but I mean TikTok. I feel like maybe I'm not paying taxes. Everything illegal. No. CPA na kila kitu. Ni ile tu kwanza tunaambua hivyo. Uliza nani? Uliza Kenyan American home ni tax. Muulize by the way. Kenyan American home Owen atakwambia. Yeye ni CPA. Kuna vitu business utaambua. Kama mimi last year tulikuwa tumemake more money, ilikuwa 2 years ago. We made so much, ilikuwa, okay, mufanya hivu, munu wa matracks in debt. Lafu nazijipa payment every time. So, 22, we made a lot of money. Na most of our equipments ilikuwa paid off. So, tukenda kufile taxes, tuka pay, tuka sama, we almost pay, like we almost owed taxes, 2022. Nikaambia wife, ini risky. Tulikuwa tunapia to pay attention. Sometimes, muli panga, I pay off my vitu, mpaka nasau, you need debt ndio usave on taxes. Kwa nini? Sababu pia debt una write off, by the way. Kuna ile depreciation or one of those. So last year tukamua, we have to buy more things. Sababu nikanimesiku pay attention, the business ime grow. So nikauza track moja, nikabuy ingine. Kwa nini? Hii track iko na payment, nikaingine payment. Sababu hiyo payment ni write off pia. Sababu ni business expense. Muona sasa? Ile cost ya kuinunua, initial. Kuna vitu kadhaa. Tax system ni complicated. Uliza Owen, Kenyan American home, atawambia. Kuna vitu benefits zake. Kama gari yangu ni ya company, si yangu, na gari mbili. Gari moja ni ya company, ingine ni yangu personal. Personal yuko paid off. Ata designer ni buy gari ingine sahi nikitaka tena, personal. But si business. Personal zima nilipie tax. So we pay taxes. Ni ile unangalia, what benefits do I have as a business owner? I have these benefits, I take advantage of them. Kwa nini? If you want to grow your business, all the money you make profit, invest back in the business. Gaveta can be, oh, you can write off that. Kwa nini? Kisabu nilinua more equipment. Okay, they want you to do that. Any kuna incentive when you grow your business, they'll let you now pay taxes. Kaba najua, the more you grow your business, the more employees you'll have. The more employees you'll have, the more taxes they will pay from income and tax. Anyway, msa naongea hapa, sidiwa naongea. Laba, ile argument ya peni mbili. Ile unasambati, oh, laba umsiati. I'm not, niko YouTube, by the way, mimi niko YouTube. Do you think naongea vitu za illegal na niko YouTube? I mean, na TikTok, online. Siyazi do hivo. Kuna wasewa gana agi hapa hivi na shindo. Asa TikTok ni different breed. Afikiri silipagi taxes. Andi walasama niweko na mama. Siji, I wish maze. So angale question. Maze ni check it tu ile kuwa ni. Me ni businessman. It's true, I'm a businessman. Siyati, I'm not bragging or anything, I do business. No. Iko, from 2012, nimeko kidu business. I pay my taxes. How comes they bambo baka sai? Because I pay my taxes. Na ulizanga, code you change every year, by the way. Kuna ile code ile, au change zile overall, na kuna ile, I think, commission wa IRS, kuna au kwa meeting, unabadisha vitu kidogo. Sababu every year, unapata tax imevari kidogo tu. Kama au fungua loopholes zingine, unafungua zingine, hivo. Iyo ni muwa na hivo. Sometimes, namba, kuna hii benefit this year. Next year, namba, au na hii benefit. Sasa, I mean, who cares? You still, goal yangu ni hivi. The more you do business, the more you make enough money to take care of your family, that's the most important. Mambo ya taxes, ala kilipa, nalipanga tu. Who cares? Nalipa tu, kwani? Mwana, kama kuna kitu ya write-off, sometimes ati musa uku write-off vitu, by the way, that's how. Paka na kumbushua, did you buy? Yeah, I did. I forgot. Oh, no, don't worry. Unapuwa 3 years ya kui write-off. Sababu still the business is going on. Ni ilo kiaza business, mamangi, it keeps going. No. Kama sayi niko in debt, sayi. Niko in debt, honestly, I'm in debt, sayi. But how long? 2 months na kwa in debt, 2 months na recover.
business keeps going on, up and down. Aisimamangi. So umsa sema ati wait until the IRS. Isi ile argument ya peni mbili ile tunaagina wase ile sijui magossip. This is real stuff. I'm a real businessman. I'm so TikTok. Na ngeva sijini ruble. I'm a real businessman, by the way. I'm not kidding. No. I do business. Nza kupatia business number yangu utaona utanipata. Kuna wasa waga rafiki labda tuna gossip ile tunaongea juu ya sijui. No. Nini yangu yoga nini TikTok? Musa ma nini TikTok? Acha niangalie. Musa uki nini? Quote. Hata sijaizoea ni quote ni boro kwa ni Socrates ama ni nani? I think ni Socrates. Alisema hivi. Acha nasomea kitu. Nasema anga hivi. Great minds discuss ideas. Average mind discuss events. Small minds discuss people. Hiyo ndio nini yangu ile mantra ya nini yangu. Great minds will discuss ideas. Sawa? Average minds will discuss events. Simple minds will discuss people. So I'm not seeing salt. Musema, I want to remind myself. Am I discussing ideas, events, or people? Mwana sasa. Kama na discuss people, yeah, there's a place for that. Lakini kitu kama uwezi kuna discuss ideas, alafu bring people in the mix. Itaharibu ile flow ya vitu. I'm going to discuss ideas na people, alafu avoid events. Sabu events na kupati ile clue. Ni kama if you know something, if you learn from other people's experience, uta avoid your mistake. Kwa nini? Because you've seen somebody do it before, then you don't do it. Una avoid your mistake, which is a good thing. So hapa hivi kwa Maisha States, channel tonga Maisha States. So natrack na patina perspective yangu ya life yangu states. Kwa nini? Msi anakuja kuna easy time. Msi go through the same thing, learning curve, that you can avoid something that hile umesikia hapa kwa discussion. That's what we are doing right now. Asa watu wanakomenta, utakikomment ya wote, it's an open forum discussion, public service basically. That's not like Kiswahili, sababu Kiswahili kitu hile mnaelewa. Nikuna targeted audience, by the way. I'm very serious. Nikuna targeted audience. Niza ongea English, but mbwa niambia wase, asa kuongea English, niza even kitaka. Kuna channel zingine mbili za YouTube, but naongea ile Kiswahili targeted audience ni Kiswahili speaking. Kwa nini? Niko free kuongea hizi ma concept na Swahili na zi translate from English. Ndiyo ukuja hapa hivi. My goal ni wasa wanaongea Kiswahili ukuwe successful America. Kwa nini? Wakuwena hiyo siri. Ukuwena hiyo secret. Ndiyo hii. Si secret, by the way. It's something, usikuwe na assumptions mob. It's either you do it or you don't do it. If you don't do it, it's on you. It's not on me. Kwa nini? Sababu umekuja hapa hivi. Kuna wasa kadha hapa ume discuss. Kuna wasa hata wanajua hizi vitu. Kuna wasa wana contribute hapa hivi. Very, very useful information. Isn't it me peke yangu, by the way? Sometimes, go watch the live. I think TikTok haikuwa ina save. I don't know how that works. But YouTube. Enda kwa YouTube wangalia live, wangalia ile vile nini ma comments na flow. Utapata some lessons from the nini, from the live. Kwa nini? That's why mwaka questions zote kwa screen. I put them in the screen. So you can see them. Na vitu me answer, vitu me discuss. Ndi watu wa learn. I'm not wishing. What's the topic here? Last kuna wase US autaki kuja hapa states. Mimi kama ningekuwa na uwezo ninge bring watu na company yangu. Like my company is still small. Business is very small. Ningekuwa na ile capacity yangu ati Albert you can bring employees. Ooh, where watch it. Ndiko na bring ma Kenya kama kila mwaka na nangusha watu kutoka Kenya peke yake exclusively. Ama Tanzania pia. Kuna fix Swahili by the way. Sitaki kuacha Tanzania na Uganda wote. If you Swahili speaking na kuleta hapa, nikipata hiyo opportunity, I will do it. Kwa nini? Mimi nataka wase wakuje. Kwa nini takasawa kuje, ni mwana ma community hapa states, zinafanyanga vitu as a community. Zina succeed vibaya sana. Wakona issue zao bado, wakona magossip na kila kitu. But still wako hapa. Example, kama wa Somali. Wa Somali, as much as kuna vitu wao na make mistakes, au do vitu pamoja. Msata kununua track, wanampatia, wanaungana pamoja, wanampatia, ananua track, boom, ananua track, by next week, ananua track, financing. Wa Kenya, kila mtu wako bado kwa individualism. Sona. So ni ile, somebody has to do it. Na jo mimi sitamaliza hii job, ndaanza sasa hii, alafu somebody else will finish it. Sema, inaanza from a distance. Muda kila mtu akuje hapa if possible. Si iko ubaya by the way. Why? Sababu, si ati ni kio kitamalizika. Kuna wase, hata kumusa manga hivu, si ati najianda estimate. Okay, I have a little bit of skill. Kidogo tu si mob sana. But these people out here, sayo, niangalia live, ukiwapati tu the right atmosphere. What I do 10 times the things I can do. Sikudanganyi, ukweli kabisa. I know that. Siti, I'm not the best. You know, miss, I'm not the best with everything. Na ungetu ile, I'm creating the forum. Kuna wasi hapa hivi kuchukua tu msako Kenya sahi sahi. Umweke tu place kama states hivi. Umpatie 3 years, hata kuwa billionaire. Akili, ni ile tu baby environment. Kama ile ni seed, uweke kwa the right soil. We plant kwa the right soil. Ita grow, ita kuwa 10 times bigger. Kuna wasi utamtuwa Kenya mlete hapa hivi, bada na kutegemea na kwa states. Do I have such friends? I do. But when somebody, me si focusing in a negativity.
more focus na positivity. Msaki sema, kitra kambia mse, ingia tracking. Transumbona 3-4 years, mua chana na ye. Kwa nini? Kisabu sema, he's not willing to. You have to be willing to. Kisabu, hii kitu ya tracking ya kwanza business is not for the faint of heart. Si mediocre. Wezi ingia business mediocre, ati mgumoje kwa in, out, utangusha business in 1 year. Kwa nini? Business, you need time na dedication na kila kitu, naona. Kisabu, ata wife, ukimuliza, iza muliza, atakaki story ya kuingia video. Sometimes wako tunapua headache moja ya ujinga paka nasema, aki ya nani ya madiare, aki ya nani. Unapigiwa simu vitu ujinga yani. No, no. Kama msa anada anatukana mse kwa job site. Ati, mboli mtukana, ati I'm standing my own ground. Na mwuzi, uyu msa ndio supervisor. So, nijua, anahile, vila natinka, naunati kama, nijua, hapa America wizi junani ndio mdosi. Kusabu kina kwa job site, wapata sa zingine, ule msa lefa kuride ile loader ile, ile loader yenyewe loader, ali call in, julu kwa mgonjo. Because he called in, lazima job yendele. So, yule boss, ni yake ndiyo supervision ndiyo job yake. But because yule anamiss one manpower, one employee, boss mwenye ataingia kwa hiyo machine, I drive. Kwa nini? Ndiyo make sure job yendele kama kawaida. Alafu, maybe tomorrow I'll adjust, waongeze ma hours or something, or cover more, sababu construction yoga na time limit. So, umse wangu ameenda, akata kugomba na umse. Nambia, do you know who you're talking to? Oh, it's a lady. She's, okay, what's her name? Akanibia jina yake. Nikamsha, yule supervisor wa hiyo job. Oh, she's a supervisor? And yeah! I said, I don't want to see this truck again. So, she banned your job site mode. Kwenye ingine, wanata piga na mangumi tena. Mse wangu bwana. Kwani, si mwina job kudu job? Ama nda kupiga na wasi. Ati, I want to stand my own ground. Ambia, see hapa. Honestly speaking, nime tumi mjua for a long time. Niko peti nige move vita job. Ukweli kabisa. Nime tumi mse, yani akona more good qualities than bad qualities. Ni occasional. Naona. Na mumu tuwa kumisho, ukuwana issue zako kwa house is a bring job. Mwana sasa kusabu, job ni kitu sensitive. We try and be professional as much as possible. Hata mi karibu nishike mtu mashati siku moja. I had to. Leona, ali nijamisha. Karibu nishike mashati. Besti yangu nalisaidia. Hata ni the same guy pigana na wewe juzi. So, kuna wasaoga wana get into your skin. Kusabu, it's not rocket science. Ni construction. You need equipment. Dump. Unambia mse, usama ni dump hapa. Eh? The last time to dump hapa. Yeah, but I want you to dump here. But you didn't tell me. I did. Oh, on the radio, I was a different channel. Oh, you're not paying attention. I'm saying, you can tell me, niko mbele yako hivi, si rocket science, but because I'm saying that kuna labda yenda kuna power, whatever, no, inakuwa hard kidogo. So, kuna discussion, kuna wase, utatua mse kwa nini kwa Kenya, umpatia the right field umplant hapa hivi. Mina kwambia, I'm not kidding. I'm not the best human being. Mini ka average, I'm very average. Out of 10, mujipatia 3 out of 10. Kisa mnajua, for me to be ile excellence yangu, you take time. Kuna wasa wako chap, naona, utampatia kitu hivi, anze hivi, I multiply in 2-3 months. So ile tu environment yake, ajapua the right soil, ajakua planted kwa the right field, yu nilasema hivyo sasa. Some genius, cheza nini. So mi siya tina ubati, usikuja, kuja states, kuja hapa hivi, kuja hapa hivi, ujitafikia mwenyewe. Kuja hapa hivi, mlazy, ujue, kuna wasa wako terrible, utamsaidia kuja hapa, 10 years bana pigia simu msaidie mtu za ujinga. Sasa msema ze, wewe umekaa hapa 10 years mse umedu nini? Ati ah unajua kila siku ni excuse. So utasaidiaje msekao huyo? Kuna wale rapo samangaje, kuna watu uwezi save hata ukidu nini, uwezi wa save. Hata uwezi wa save kabisa. Msali kama hapa kaza mapombe mpaka leo anakunywa pombe. How do you help such a guy? Kwa sababu pombe hizi kusaidia. Hata si social, ni ile tu anapoa check hivi. So utasaidiaje msekao huyo? Alafu anakuomba do tena. Hata siwezi mpatia. Sasa sinanga audience. You miss your time. Naona. Tuendelee maswali, hebu tuone. Asemaje, Carrie, indeed he is. Bro, nishauri juu ya hiyo, nimalize, ni meuliza kaka. Achana na hao wahusu wa negativity. Say negativity, ni kama naona kama mimi nadanganya. Mi sitafuti my views, by the way. Sijachukua pasipoti yangu alafu ni shred. I'll never do that. Niko na ishisili, come states, nikaza bizna. I'm making money. The last time in 2015, I'm making good money. Sijai kuwa, sijai, most struggle financially. Yani, broke yangu ni different na watu wengi. When I'm broke, say, I don't have money. Ni ile tu bizna imeenda chini kidogo, but I still have money to provide for my family. You know your difference. So, kinembe, do you pay taxes? Yeah, I do. Nimesema bili yangu ni 5,000. Think about it. Kama ni 5,000 a month ndio bili yangu. Yeah, somehow it's slightly at the higher side. Hiyo business yangu, it makes me afford that. Ini privilege kukuwa na first world problems ya kulipa 5,000 a month kwa kila kitu. That's what I need. Naishi kwa hao. Mortgage yake kama 3,000. Kuna steamer ni nini? Kama 250.
gas, kama kuna winter, gas, situmia gas, ina hit maji, ama ina hit how. Yuni kama, in the winter, ni kama 3 out of 500 sa zingine. Depends how long to run your gas. So yuni 3,000, 4,000, dishi, dishi mutu tumia kama 1,600. Every week kama 400 hivya. Tuna familia watu wangapi, tuna 4 kids, na wife na mimi, 6 people. So, subai dishi, specific doja kwa fridge. Ata yu fridge, kuna fridge hapa nyuma yangu. Ikuna dishi pia. Dishi ile ya wiki, ile midweek, tukam tutuko. Kuna fridge hapa nyuma by the way. Ini basement. So, see ati nikitu negativity ati I'm trying to, isi story ya ujinga, ujinga. I'm not even looking for views. Hapa ni open forum discussion. TikTok maze, please bana. Ini mambo serious, but isi jokes. 45 year old, do you think I'm kidding? Niko 45 bana. Ato nati so ishi mob. Through the YouTube. YouTube wasoga machua kidogo. Wanajuanga tuki. I mean, labo wanijui, labo wanijui. I'm not looking for views. Ini open forum discussion, vitu serious. Kota kama states ni hivo hivo. Kama isina information, unajua kuna wasa wazanda uone. Kama Kenyan American home. Uyo msi work hard by the way. Muye ona, kuna wasa wanampenda, kuna wasa wampendi. But nani ili information ya owe in Kenyan American home. Ni on point. Si ati ni siyasa, ni on point. Ufanya hivi. Ata na wachiki video yake hivi natakuwa agree. Na hata onge na mimi. Mimi niko hapa. Kale, niko hapa, niko na green card, niko na citizen, kila kitu. But kila nasema, oh my goodness, this guy. Ana work hard. Kumsale mungile nasema, tijio ti yunga, ati you can Google it. Yeah, funny thing ni hivo. All the information niko kwa Google, ChatGPT and everything. But who cares to go look for it? Somebody will. If somebody is doing it already, take advantage. I'm shortening your curve by, kama ni 100%, I'm kupatia 90%. Excuse me, say. Kama nini yangu ya first ni hivi. O, niko Kenya niko broke. Uko broke, yeah, fanya hivi. Tafuta do, omba do, deni. Kwa nini uombe deni? Lazima ikuumize. Anything good in life, lazima ikuumize. Kama ikuumize, you'll never do it. Mimi business imenipeleka mbio sana, by the way. Hata nywele ni white. Nikianza siku na nywele white. Kizu na nywele white. So, yani business itakusumbua kichwa. Anything good, lazima uitafute. Lazima ikustruggle. Alafu ukistruggle after a while, bora tu usipo give up, itaza kuwork out. Itaingiana pole pole, itaingiana pole pole, pole pole. Sasa siku kuniambia mimi, kuniambia deep down in my mind, I'm still broke. But ile nikiangalia, actually I'm not really broke. Wait a minute, siko broke hivo. But in my mind, ile tu nimezoea hivo, ni kama a state of mind. Nimezoea tu ile, I need more money. Kila mtu yuko hivo. Kuna sasa sema, nimekuwa na mama, acha nitulie. I wish. Niweke mama. Mimi nikiwa na mama ataniwacha kwa sababu ndakuwa ndampitisha hiyo income, ndamsurpass income. Juu unajua wasomeo kwa na mama ni wale umeweka na mama ndio you're comfortable. Hauna motivation. Unaona? Mimi si your type. Mimi ni crazy human being. More money every year. Bado mtafuta how I can expand my business. Unaona? Alafu how I can even anyway, still more. YouTube. At least hakuna argument hapa. Another question Albo, in a place like Tuscaloosa. Oh, it was a region right for the first time. Tuscaloosa, Alabama. The cost of living isn't high. But again, why is there less population? And when you own a supercar, how is maintenance cost? Pictures, Ikado. And the swali moja, very advanced supercar. Supercar is very simple. Ni kama tax break. Wala se muna kuona. By then, kuna shumoja jara ndichelewa jumbuwe kwa nanyesha. Kasama, I can't go to the rain. Pana, siyezi, ndako mgonzo. Nikatana hiyo show. Nili miss show jana by the way. It was raining the whole day. It was raining. So, ukuona supercar ni hivi. Kama Lamborghini. Okay, mimi. Ukiwa nime buy Porsche. Niki buy Porsche. Ile, itongaje Porsche in Germany. Porsche. Very simple, the Porsche 911, kuna Carrera, kuna nini fulani. Ukiwa nime buy Porsche, jua niko multi-millionaire. Niko na 10 million account. So, you got in write-off. The write-off, by the way, kusabu, utai lease ama utai buy, depending. Kuna wasa wako wana buy, kusabu, itakuwa deeper sana, mse wangu. Atasiju niende wapi. Na wana kama half an hour explanation. Siju. But kuna ile, ukibuy supercar, iko part of your lifestyle. Kwa msimu anado. Ni kitu yani inakamna, I don't know how to break it down in a few minutes. But ina part of the business. Una write off. Do example moja nisikia kama Bill Gates and is about painting. Painting moja ya 5,000. Ama 100,000. Sawa, about your painting. Alibai painting kwa artist flani ya kwa France. Amechora yo painting na oil paint, layer. Burongo yoga artist na juhitu vitu. So your painting imechora na mtu moja. So it's a one of a kind. Sawa. Maybe ni a, to make example, Mona Lisa painting.
Sili painting kama kawaida. Sili monalisa tu kwa ni. Alikuwa melala hapo, msia kamdraw, kamaliza. But what makes it more valuable? Ni ile, it's a one of a kind. One of ones. Saa. So kama ukuna painting, uli buy 5,000, that was a good deal. Uki hold over time. Alafu we bring to market maybe 10 years from now. It can increase value. Kwa nini? It's very rare. Vitu rare is over expensive. Saa. Hata kama supercar. Supercar ni, basically, ukiangalia Porsche, Lamborghini, nini ingine? Nimesahau nini? Porsche, Lamborghini, Bentley, ni Volkswagen. Period, by the way. Hizo ni Volkswagen, by the way. Made in Germany. Company, mother company, Volkswagen. Ili buy Porsche, ili buy Audi. Audi ni Volkswagen. Na hizo ni Volkswagen zote. But ni premium class zao. So, deep down, ukifungua hiyo gari hivi ni Volkswagen parts. Sawa. Lakini, kwa nini ni what makes it more valuable? Ni Porsche outings at 200 inafunga hivyo. Ni kama Bitcoin. 200 cars, boom, 2024, wanamalizi hapo. Outings anymore. So, kutaka Porsche flani, Porsche 911 GT3 ya 2024, kuna 200 in the market. So, what happens? Wakiuza hizo 200 zote, next year, it's hard to find. So, I decrease in value, ina increase in value. Kwa nini? Scarcity, inaipatia inakuwa more value. That's why people who are rich are less than people who are not rich. 20% wanakula average. The 1% wakuna billionaire. Kwa nini? Do you say scarcity? Naona sasa? So, Porsche inakuwa scarce. So, hata ile, ukibuy brand new sahi, ukainayo. Next year, itakuwa more expensive than last year. Kwa nini? Kusabi imekuwa collector's item. So, au buy iyo gari, ni kama wana hold value, ndio kama kuyuza badai. Kama wasewadosi, I think Porsche, ukibuy ikuwana over 10,000 miles, ina reduce value drastically. So, I'll try kui keep within 10,000. So, kwa show, sa zingine hizi mashow za magari, ata wa driving kwa show, zina kamna tow truck, alafu wana zi drop. Kwa nini? They don't want mileage yongezeke. Kusabi ini useless, itu niya kushow off. But when they want to drive with their friends over the weekend, wa show off kwa barabara, I'll drive once a week. Ile tu convoy. Gari kama 30 na pita hapo hivyo ma Porsche. Mua ona, by the way, hizi mtaa mtaa. Wenda lunch mahali alafu wana rudi. Na hiyo lunch hawenda wanapatia waiter ma tips za 1,000. Juhu hawa ni rich people, they wanna show off. Ile tu kublow up some money. So, inakuanga hivyo. I'll make enough for the year. Wezi ingia kwa Porsche dealership sume, oh, I wanna buy that one. Ute, utambua order specifically. Labari paka ina jina yako. So, inakuanga scarce. So, the more you keep it, the more it increase in value. Rich people love things like that. Kwa nini? Next time, they need money to make an investment. Wataenda wa auction hiyo Porsche, wapata hiyo pesa quick, liquidate, wa invest kwa kitu wengine. No. Nime try 10 minutes. Na I understand, but ni kitu hard to explain in few minutes. So that's why wafanyanga hivyo na baize magari supercar. Ni the same car. Ukiangalia, kama Porsche, difference yake ni nini? Engine iko nyuma, ni kama Subaru, iko flat. Flat 6. Alafu ina twin turbo. Kuna turbo ya A-side, turbo ya A-side. Alafu yu engine ni kama ni 5 point something, sa zingine 4.8. Ni gari ya kawaida tu. Lakini the thing ni ile kuirepair, you take time. Kama sa gari yangu saini kipilaka kwa dealership Audi. Per hour, mechanic, I'll charge $210 an hour. So, you could just test for any mechanic, go work for a Lamborghini dealership, ama Audi dealership. Ama fungua yako, alafu ulipe 150. You still make money. But utakuwa certified. No, no. Mechanic, that's how you make money. Unakuwa na ile premium value. You only deal with premium cars. You make more money than average mechanic. No, no. But utakuwa Walmart, ya kila mtu, you have to sell more to make money. You and your difference, sasa. Exclusive. So, minda buy Porsche. Used. Si brand new. Nikibaya brand new, mini multi-millionaire. Alaba mtajua. Nasema tu hivyo. I see it, by the way. Kitu nani na project. Kusabu, vile business na grow pole pole ni slowly by slowly. Inafunga time. Neza discuss yu kitu sahi. Over time, your business grows faster over time as long as unile continuum. Also, it might take you 8 years kufika 1 million. 8 years. Kufika 1 million. But once you have 1 million, it will take 4 years kufika 10 million. 2 years kufika 20 million. Kitu kama yu. The more money you have, the faster. Sababu ile growth yako inakuwa faster juu, inakuwa na more impact. Sawa? So your first million ndio ngumu. But second, third, fourth, hiyo ni rahisi sana. Unaona? Tuangalie back to nini. Hii ni Vinny amesema nini? Channel nyingine inaitwa Al Hal Incorporated. Hata sijai post video huko. Hii niliwacha ndio ma tracking videos. So Kenneth Mbugua asema, good evening Albo. I hope you're doing well. Tuned in. Leo ni Father's Day, by the way. Kenneth, uko wapi mse wangu? Marasta wa Bahrain. Ni yeye ama si? Ah, si yeye. Asi, mse mwingine. Wewe ni mse wa LD. Hapana, mimi si mse wa LD. Mimi ni mse wa Nairobi, Sili. Hata sijaishi LD, by the way. Nishaipitia tu, once or twice, kitu kaa hiyo. Tukienda kuona mtu huko. Mimi si mse wa LD.
unataka ku identify Gato. Gato ni msee wangu tangu last year bana. Gato ni boy wangu mbaya sana. Sijui mbona msaja come states. Vipi, talking about homelessness, kuna video niliona ya homeless Kenyans in Massachusetts. It's possible. Ukikuja hapo wande kukunini, unajua kukuwa homeless, you only one paycheck away. Very simple, by the way. Sababu usipolipa rent utafukuzwa nje. Mtu wanza hivi, ulipi rent unafukuzwa hao, alafu unaishi kwa gari yako. Unaishi kwa gari yako 1 or 2 weeks, unakuwa broke, unauza gari. Unabaki saa unaishi kwa streets. Kidogo kwa streets unaenda kwa it's very easy to be homeless. Sababu hapa sija tisema, ah mazini nimesota, ocha niishie ocha. Ocha ni wapi? Labda wife. Wife wako na ocha kwao, by the way. Wife wako na ocha. Ocha kwao ni 2.5 hours kutoka hapa. So kiumana hapa tenda ocha. No. Mimi sina ocha. I have to create my own ocha. Mimi ndio first generation immigrant. Mwana hiyo difference. Kuna ma homeless everywhere. Hata Kenya. It's very easy kuwa homeless. Ndiyo unasema ile, ukuja hapa states, una work hard juu. Job za kawaida kwa survival. Lazima usikuwe tu very careful. Usiwai lose dough, uend up kuwa homeless. Kama nime lose train of thought. Sijiko nini. Kutini ni maswali bado. Ilikuwa video last week. Hizo ma video is very easy. Okay, neza do video kaa hiyo. Niseme homelessness. But I don't think mu feel comfortable. Sabu, awa se wako homeless, kuna wengine, when you're making a video about them, atas mu feel funny. Maybe ni the person ni miss yeze fadha hivo. Afadhali nisi make video, niende tu kuwaona niunge nao bila video. Sabu video kama, somehow ni kama unawembarrass. You're showing their, spendangi yo kitu kabisa. Kuna vitu siyezi do, by the way. Siyeti kwa ubaya, kuna vitu siyezi do. It's not in me kufanya. So Joe Kagura sama, thank you for the wisdom, sir. What's the process of starting registering a business in the US as a new immigrant? How many years can you advise someone to stay before thinking of starting a business? Musema, kufungua business ni very easy. Anza in the beginning. Kama kuna hiyo idea, if you really want to do the business in the beginning, sabu ukikam, nakupatia between 6 months to 1 year ku settle down. Ile tu ujue mabarabara, ujue maluna baidishi, maluna ishi, mabeste, kitu kaa hiyo. Nakupatia 1 year. But if you know that you'll start a business, na kuna hiyo idea from the beginning, whatever idea you have from Kenya, usi we lose, don't lose it. Just fanya kitu ingine while you're working towards your idea. Usiwahi lose idea yako. Mimi ndio mbona mtu alikuwa high school niliambia kitu. Niliambia Albert, all these ideas are business uko nazo. Don't let anything rob you off. Kwa sababu, these are your ideas. Usiwahi lose. Mimi mbona mtu ako 17 year old niliambia hivyo. Akaambia Castius, lazima sema jina yake, sitaki sema jina yake. Aliambia, do not lose your ideas. Kama mtu anataka business, wewe kuja ufanye exactly what you're thinking about. Umeona? Kama mimi tracking ilikuwa by accident. Tracking ile, I needed money. But nilitaka vitu za DJ. Nitakufanya business ya DJ. I bought everything ya DJ. Nika buy mixer, turntable, kila kitu nika buy. Okay, niliuza turntable. Kuna ingine nikona hapa nyuma siku hizi DJ. So, nikona hiyo DJ, I tried, I failed. Nika kusema, at least I tried and I failed. Nika try kitu ingine different. Kama kusema, my live stream na my camera. 2020. I tried, it didn't work out, I failed. Did I really fail? Hizi my camera nikona duya 2020, ndiyo sayi nikona hapa live stream. No, no. Kauna watch nini YouTube, kuna hizi my angle. Kuna camera moja hapo, kuna ingine hapa hivi, na kuna ingine hapa. Ona sasa, kuna kamera ngapi? Kuna kamera kama 4, 5. Kuna ingine hapa juu. 1, 2, 3. Moja na record 9. So, the thing you fail, because you tried. You tried, you failed, but at least you learn. Ile msema, this is what my process of success iko. These are the things I can't do, these are things I can do. Kusabu kuna ma DJ wakuja hapa, wame succeed. Siambia mse, oh, usi wache mwabe DJ juu albuwa kusucceed. Sawa. So, kuna msaidwa kama DJ Shinsky. Huyo mse ni mnoma. Huyo wa ni Texas ama. Ya mesucceed na business. Oh, nimelipwa. Naona chapa imeingia. Chapa imeingia, nimelipwa. Sasa, naona transaction complete. Sasa, I love money. Pesa imeingia leo. Nimelipwa. So, ingine te, akia nani? Chujimesivu. Ni check imelipwa saa hii, imeingia. Walitama itaingia by weekend. So, pesa imeingia. Good. Ni how much? Niambia wasa, apada sama na show off. Wata nisiwanyesha chapa imekuja. Sama umse maze. Wata line up niombe pesa. Check moja imeingia, sijui last month. Nimeingia saa hii na wana imeingia. So, juni weekend itakuwa active cash. Leo ni Sunday. Wameituma already. Bank imesema ime approve. So, saa. Camera off sionyeshi msekiti yote. Saa. So, unanzanga hivyo. Whatever idea kunayo, because album haku succeed, imanishi wata succeed. My weaknesses could be your strength. Your weaknesses could be my strength. So kuwa tu, be yourself. Kile mekuleta, unajua kile mekuleta. Wefanya kile unataka kufanya. Mwana sasa. Kile musa manga tracking hile, if you're older, kama weni old, hile seme uko 40 something, 35. Musa manga, old age yonzi ya 35.
after 35 mwili na feel different. My experience personally, kuna wasi wakona majini mzuri, good jeans. Kama mimi sina kipara by the way, na nywele bado. Na nywele ya white kidogo hapa hivi. Maybe because ni mwata kuwana stress mingi squeezy. Life iko a little bit easy, iko soft life squeezy. Nimekula stress for a long time though, but life imeenda kwa soft life. So nywele haikui white ina nini. Kama kwa 35 and over na umekam states, the best thing you want to do ni ile, auna time ya kuenda 2 or 4 years, juta kuwa 40 by the time uko umegraduate. Alafu wanda compete number 20 year old. Auna toboa juu, they are better, akuna longevity. So musema ukuja kama uko 35 and over, advice yangu, tafuta kitu that will make you money faster. Sabu, the trick ni ile, if you want to be successful in business, the best idea kwa successful in business ni hivi. You want to make your income as fast as possible. Kwa nini? Faster than you're losing money. Suppose nini yako ni 5,000 your liability. Uki make 10,000, ukuna 50% after liability. Uki make 15, ume increase double. Sawa. That's what you mean to buy more trucks. Kwa nini? Najua ku buy more trucks ni more problems. It's true. It's more problems. It's more drivers. Kwa sababu ukuna business, kama business hii ya service industry, ni hands-on. It's like you're babysitting kids. Sawa. What are you doing? Babysitting kids. Adults. You're babysitting adults. Service industry. But you sell products in diff, because products you could be sleeping at night, na bado msena nunua, ako China menunua kitu, ako siwa pia menunua kitu. So, service-based industry ni hands-on. So, the more trucks you have, the more problems. But is it worth it? Yeah, it's worth it. Kwa nini? Sabu inakulipa, you get the benefit. Inakulipa poa. So, how much do I need every month? 5,000. How much do I get paid? Is a collabra 17,000, 20,000. Kwa hiyo 1 month, if 2 weeks. So, the fastest way to make money ni tracking. Umekam state to 35. Umeka 1 year, umekuwa 36. Umechukua CDL, umeanza job. As a driver, umeka 1,500 a week. You imekusort out kwa so many things. Sabu housing, 1,500 a week. Wasa kwa states, kama nadanganya. It depends. Kama uishi California ni different na New York. Sema awa watu wa middle country watu wengine. Besides lima very high states. Uki make 1,500 a week, America. Ni chapambaya. Mtoko states aniambia kama ni chapambaya. 1,500 a week. Minimum. Kenya ni different, but states, if you're making 1,500 a week, uko poa, kusabu rent ya ma 2 bedroom ni kama 2,000. So, you ni 3,000. Atiku 1,500 after tax, bado uko poa. No, no. Ile, maybe you're making 1,800, 300 ni tax, ama 2,000, udabaki na 1,500 a week. That's good money, 1,500. So, tracking you ilipanga 1,500. Is it an easy job? It depends. Kama una learn in the beginning, itakuwa hard. But once you get the heck of it, sabu ni tracking, si rocket science. I'm saying, you could drive too. Nini hard could drive? See, ni gari ni automatic squeeze, kwanza automatic. Nili tu nalan, kwa makona, unapiga wide turn, utakuwa na struggle, saya winter, sa zingine. Some small struggle, but you're still getting paid. Alafu unuwe track yako, una triple income. Sabu kama mimi sahi, when I drive my own truck, najilipa, na nikona profit. I have two. Kuna expenses, iza kwa laba 40%, na keep 70 kwa nini? 30% ni yangu payment, 40% wabaki kama profit ya business. Naona sasa? Nikuwa na dere, utalipa dere, ulipe expenses, wabaki na 30%. So, 30, 30, 70. Naona? Nikuongeza tracking ingine, 30, so ni kama naongeza do. I don't really need the extra money. I don't need it. By the kweli kabisa, I don't need it. But I'm growing the business. Naona? Alafu pia ni ataka hile business ki grow at some point, ni ingia another business. You can't put your eggs in one basket. So, kama ku 35, more advice mse, ingia tracking. Kwa nini? It's more money, quick money. Na easy job. See, 1 month training. Mse, umekitoka Kenya wewe ni accountant una so many years. Sawa. Ukuja states. Utakuwa accountant immediately. Kwa sababu lazima understand system ya hapa. 1 year, 2 years, 3 years. By the time unakudu accounting yako after 4 years, you've been making money na tracking. Sawa. You're so good at it that you can go do CPA on the side na bado una run track yako. Kwa nini? Kwa sababu you know exactly. Kama wife. Wife akona license. Habe drive truck kama 3-4 years. Squeezy. You manage madere. So when I can't, tunasaidiana. She knows what to do. I pigasimu even ambia, do this. And I do everything. Kwa nini? But what does she do? Any psychologist. But I'm a drive truck. Kwa nini? Does she regret it? No, I make do. And I do actually being a master's degree, and she's working towards a master's degree, sai, I could have chances to make more money kama psychologist. But still, while she's still in school, and I make do na tracking bado. Mwana yo difference. So the musema, tafuta kitu za kumekia do faster. Kama uko 35 plus. Kama uko 20, ingia chuo. You have no question, ingia chuo. So by the time uko 25, ume graduate. So even if you want to do tracking after ume graduate, sabu by tracking ile, ukiaza mapema, uwana hiyo do, autarudi chuo. Autarudi chuo, utajiwestu hivo. Misi jaingi ya shule, by the way. Autarudi chuo. That's why nasema hivo.
the quickest way to make money that I know, one of them ni tracking. Ile mimi najua. There's probably something else out there. Ni vile Mkenya mmoja ajakuja tuambie kwa YouTube atuambie ama TikTok atuambie, "Hey, ndio hii njia nyingine kwa mkidoa hapa hivi." Kuna there's other ways, but musema tracking ni 1 month training, 1 month. Unaingia shule in the first by 31st ume graduate. Alafu unaanza sasa ile kuendesha mse experience. Another 6 months. Do 1 year hivi. But still, even while you're practicing, you're training, you're still making good money inashinda most of the minimum wage jobs hapa inje. That's what I'm advocate for tracking. Hata kama ni over the road, whatever it is, it pays good. Kwa nini? Sababu, everything in America is delivered na trucks. Mwana sasa, ni industry yezi kufatu leo. Asamati, oh, suppose, blawa kenyo semati ile, to ebutu wende my assumption, what if my trucks ziku replace na my robots, zikuje kwa kuendesha truck my robots na... Man, I don't care about that. By that time, I can share transition. But right now, I need to pay my bills next month. I do tracking sahi. That's what it is. Alafu, you can make your income equal more. The more you need... Suppose I make 30,000. I only need 5,000. You could have 25,000 in investment. What can I do? That after I'm saying you are real estate, realtor, and then be, how do I invest in real estate? You have to transition and get place ingine. You can't put all your eggs in one basket. Alafu, if you have a business ingine, you're growing every day, which is a good thing. But kama uko 20, chuo kwanza, ingia chuo, uko 20, come on, ingia chuo, 25, fanya masters, 30, sayu, 30 lazimu uju kile watakudu. Another professional gani ingine poa ni hile, hapa hivi kwa watu immigrants, nursing nilipa poa pia. Nursing kama uko na RN, which ni kama diploma, RNC degree, RN ni diploma, registered nurse, uta make 2,000 in a week, I think. Minimum, yeah, minimum. Depends in kuna ile kuna hiyo scale. 2,000 ipi ndio poa. But nursing 3 years in shule. Unaona? Minimum 3 years. Kama ulikuwa nurse Kenya, uko na hiyo shortcut. Unaweza duma certification, ubypass vitu kadhaa, unaona? It's a good career pia kuwa na nursing. Sababu zuri ya nursing ni ile demand iko high. Hata kama kuna racism, they'll still pay you good money. But kama unakuja kitu kingine kama tuseme job ile wangoso ni wamedominate, itakuwa hard kupenya. Kwa nini? Watakusuppress. No, no. So, unangalia nga ile what makes it work. Ni unafuata hiyo story. Sawa, ni mwacha hiyo rant ya ilikuwa nini, ilikuwa swali gani hapa. Kuna wa Kenya huingia through the Mexican border. Hiyo ni mbaya hiyo, utashikwa. Sababu wata sahi imefungwa, Mexican imefungwa. Prezi ya lifunga hiyo story, alisema a slow down. Hiyo ni illegal. Nikuwa utakuwa mkimbizi. Mkimbizi, wezi wata business kama mkimbizi. Haje. No. So as I'm a day trading too, but our people say it's a scam. I'm a PhD and I quit last year to do this full time. Yeah, day trading, I can't even comment. I miss Juni Nini, but I don't gamble my money. More gonna go very actual. It's my income, profit. No. I don't gamble. Miss Kogina gamble. Leo to Michigan over the road. Oh, DJ Voicey. Michigan. Had me. I don't even, DJ Voice, napigia simu nifundisha mbaya TikTok, bana. Miss Doggy TikTok, bana. I don't even know what to do. Najotini na live nifundisha na mtu one time. So invite Mama Kayai to join live as a guest. Sijui niza duwaje hivo. Say niko YouTube both, niko both in and out. So invite, nasa mama invite. I think that's how you do it. Laba nafanya TikTok peki yake, niyo ni land peki yake. Tao rent easy na uko mashinani. No, that's good. Sasa, $1,500 a week kwa dollars ni very good money. Miss question. Wacha niangalia YouTube pia. So, Gatua nasema nini hapa, sema, alafu, talk about DUI, driving under influence. You don't want to do it. Don't do anything illegal. Unajua, kama wewe ni mgeni, kama if you're an immigrant, alafu bambu na karao kidu kitu illegal, wanakuwa hard on wewe. Wanakuwa twice as hard na wewe. So, you don't want to do that. Me, that's a courageous waste time. Just don't do anything illegal. Wake up to raw safi. Be on a straight line. Sabu, mwabia nga madere wangu, advice yangu ni ile, when you go to the job site, kuna two expectations. Number one, ile, you do not exist. You don't exist. Or you're exceptional. Two things. You're either really good at the job, or una blend na kila mtu. The one thing start kusikia ni ile negative. Kwa nini? Sabu negative, una kutupa inje hiyo job. Na sometimes before the job ingine ya pili, job hizo run kama 1 or 2 or 3 months. So kuzo job kama 3, na hizo ni job main,
utakuwa unafanya una scavenge job ndogo ndogo hapa hivi. So any blend usi exist, just blend in ama uko exceptional. Two things. DUI ni mbaya. Hata sitaki kuongea DUI msee wangu. Hakuna haja. Don't drive under the influence. Ni stupid. Utaenda jela. Unless you come state kuenda jela. You don't make money in jail. The government makes money from you. Actually, ukifungua jela when the state uingia jela, the government is making more money from you than when you're free. Free ni pagadu taxes. Ukienda jela, utakuwa na free labor. Utakulipa sijui $1 an hour. Uende ufanye job moja $100 an hour. They'll make $99 from you. So ni stupid. Wasa mga actually, ukita, ile rules a slave, zilikuwa abolished, but the only time slavery inakuwa effective ni ukiingia jela. So usiingia jela mse. Utakuwa nafanyia gava do for free. Utakuwa free laborer. $1 an hour nalipa 99. No. Don't do it. Unless you're in the goal yako, hiyo sasa siwezi kukataza. Wafanya tu hivyo. Avoid trouble. Just stay out of trouble. Period. Number one objective. Stay out of trouble. So sasa, can you connect us with an agent in the US to part a visa? Hata sijui kama uza. Hata misi duwe geta my agent. Mi, life yangu mostly mwaka nadu YouTube. Alafu ni kuna maparo anishi hapa by the way. Oh, so maparo wangu watu. Kila mtu yuko hapa. Mini bring kila mtu hapa. Nafikiri, oena kwa naongea juu yangu. Nili bring kila mtu hapa. Kila mtu ako hapa state. Si mini bring kila mtu. Kuna wasa nili bring. Nili bring mother na mbuyu na bro. Siza li kampeke yake na green card. Sizumina kampeke yake before mimi. So the whole family kwa hapa. Kila mtu tuko hapa hivi. Ni privilege by the way. The whole family kwa hapa. Except mmoja. No pro studio. Yako Kenya. So, Miss G agent, life yangu mwaga niko Monday through Friday niko job, alafu weekend niko free na watoi, alafu unanipatia 2 hours kufanya live. That's it. After my story. Kisha maza live, narudi back kwa uzazi. Tuna 10 months old kids, ameanza kutembea, so ni a nuisance. Ni hard sana, tunagombana kila saa, who's gonna watch her. So, yendo, ni uzazi, job, so agent ni, labu, tafuta mtu, asha kuja states na I don't think kuna agents do labda iko mimi siwezi I can't speak for everybody. Mwishi Minnesota naishi Plymouth Minnesota karibu na Minneapolis. That's all I know. States ni kubwa sana. So kama kuna agent wako kile mimi najua kuna wase kama wewe ni nurse Kenya nurse kuna connection na manas. Kama wewe ni ile CNA RN yote nursing kuna connection. Mambo ya camping Owen Kenyan American Home enda watch video zake. Usimsumbue na maswali. Sometimes I shall answer your question already. And watch video kwanza alafu ni umulize maswali. For free. Tafuta tu time seme, I'm going to watch every video Kenyan American Home. Alafu nijue, hii ni hii ni hii. Steps za kuja hapa steps. Alafu, uandike notes. Alafu, but you sama kila kitu. Misi kudanganyi. Owe ni uonge kila kitu. And I'm step by step. No. Ukiandika notes, ata kuna hii izi manini. Chukua video yake wende kwa hile AI ikupatia script. Ndi wisome uone step by step. Alex sama ata akiwauzia mlipe bana. Sikuwe free. Si kila mtu anafanya free kuna wasa wana invest more. Aishi kuna more time. Kenneth Mbogwa ni mimi. Oh Kenneth. Alichange jina back and forth. No, last time kuna jina nyingine mpya. Kenneth yuko Bahrain. I have 2 accounts. Happy Father's Day. Keep up the good work. Niko Kejani following the convo. Kenneth yuko Bahrain. Kuna something different by the way kama wasa understand na maswali. Kama unaenda hizi country kama Middle East, uwende Middle East, ndi uwende ufike pale hivyo kama na B1, B2, alafu ingie Sanctuary State, alafu uwe Mwarabu, alafu kuwe raia, alafu kaya huko hivyo, alafu kwa mdosi. Different. Huko unaingia kama laborer. Period. Meaning, it's the easiest visa to get. Sababu, objective iko set. Unaona? You're coming as a laborer. Period. Au kuji kuishi huko sijui kwa citizen, maybe unapatiana baadaye sijui, labda kama uko exceptional, kama wewe ni Ronaldinho, ukamchezea ligi huko, labda utapewa citizenship, ndio uniulipe taxes huko. But mostly America, yoga hard kidogo, because they know one thing, America ilikuwa inchi, kuna story moba na hiyo kitu, walikama wakauwa watu wapa kuchukua land yao, waliiba. So kuiba waka declare hii land ni yao. So imeibiwa, si land ya mtu imeibiwa, wenyewe wako hapa tumuwaibia. Sasa tume took sababu mimi ni raia ile tu ku make the point. So wanajiunga ukuja hapa kutembea uzenge Sanctuary City uhepe uoe ukue raia kuna hiyo nini kuna hiyo path si rahisi. It's not the easiest 5 to 10 years before kuwe raia. So wanajiunga kuja states these chances are you could be lying to the consulate ndio kuja hapa kukaa illegally sawa alafu kuja kuwa problem ya states illegal immigrant. So watakuwa more strict nisanapatia visa than mtu kuenda Middle East. So mimi, in my own perspective, musema hivi.
enda Middle East, shika ile pesa, safiri, kusabu requirement moja, ni ile ukienda embassy, if B1, B2 visiting visa, you have to be well traveled. Safiri kama uko Middle East, kama ule besti yangu waitunga El Jefe, ya alikuwa, alisiju Dubai ama wapi, akuna anasafiri, anenda Turkey, anarudi. So passport, alichafua passport, chafua passport. So kukuja Kenya useme, I'm going to see album Maisha States, kuna event iko States ya Madaraka Day, unakuja, one your well traveled, meaning umeenda, ukarudi. Ingia hata UK na urudi. Juko na dono kuna job yako. Sacrifice too because you know your goal. Set your goal. Wase wengu kwa you hardship ya kufuata goal. Mi wase tuliza nao tracking 15 years ago. I think maybe 10% ndio bado wako tracking. Wengine wali move on wakena majob zao wakona pitia. Mi bado niko hapa bado. No. Hata wengine shanga, you're still doing track? Nambia, I'm still. Except me, si kuenda chuo. So what am I supposed to do? I just want to keep making money. So enda Middle East to kuwe world travel. Kuwe na hiyo dosh, kenoti. Sometimes ni hard ku make dough kama uko Kenya. Except because very sure, msako Kenya na make dough, hata angalie ku move. Anangalia kuja states ku visit na narudi. So wale wako Kenya they are doing well watapewa visa. Waende warudi. Wale wako na shida nitakuwa hard kuingia hapa juna kama you're trying to the easiest way kuingia states. So sawa. So mu recommend hivi. Enda Middle East kwanza. Make dough, shika noti, safiri. By the time unakam kama ultimately come states kuja kama usha safiri mtafo passport utapewa visa. Ukuja hapo uamue utaingia chuo ama utafanya vitu zingine. Utakuwa na hiyo choices. Juu kuna job yako bado. Umeona kuna do. Kushika do ni kushika do. Ina making a difference kushika do. Unakuwa na choices. Making money unakuwa na choices available to you. So leo make do una choices. Another thing ni hivi. Kama utakuja states either way, but hauna status sana. Usikam kama mkimbizi ama nini ama Mexico, tafuta job ya cruise ship. Upeonga ile sijui ni C1 visa, ile transit visa. You're not an American citizen but they allow you to come through the states. Kama Florida, utakuwa unaishi Florida ama California. Unafanya kazi kwa cruise ship. So you spend more time on the cruise ship, but weekend uko states. Hii itakufungulia njia sababu utakuwa na ile proximity. Proximity ni poa than uko Kenya. Sababu they will pay for your flight, they will pay you a salary every month, uko job na unalipwa na uko vacation. Sawa, cruise ship. It's a good eye-opener. How do I know this? I didn't know this, kuna wasa lipigia simu likuwa last year likuwa Maisha, ana watu Maisha States. Walikam na hiyo job ya cruise ship. Walisema walilipiwa tikiti. Hata kuna msile, mumbia, mbeyao ka busy during the week. Alafu sale, yuko weekend ako busy pia kusabu, sahi yuko busy sahi. So, aliambia, that's what happens to him. Yu kuja California weekend, anaishia 4-5 days kwa ship. Akimaliza, atarudi Kenya tena. 3 months. Akuna do. Ukuna do na ukuna proximity, inakuwa easier to make the next move. But kama kuna do na uko Kenya, you won't even bother. I mean, why? Why when suko na do uko poa? Nini ingine tena? Na si kila mtu anakuja states by the way. Musema ile kama example ni ile if you can connect with me, mimi nikapo na green card. Musema walinitoa Kenya na green card. So I don't even deserve that. Ilikuwa too privilege. I don't even know why I won the green card. Ilikuwa too but ukiwin ndio in the beginning of problems. Eti ukiwin ndio umefika, ndio umeanza sasa. Then ukishaanza, so ndio utafute do. Hiyo do it's worth it. Omba pesa. It doesn't matter. Omba pesa kwa sababu utailipa back. I guarantee utailipa back. I don't get tracking in 1 year. Utakuwa tuna deni ya 1 year. Mumba ingi track zangu za 300,000. Sasa ndio bei yake 300,000. Actually the last time nilicheck ilikuwa 320,000. Unapewa 5 years kui pay off. So piga hesabu yako. How much am I paying per month? They want 20% down. It's a quarter 6,000 a month. Which means ni kama how much 6,000 ni how much per year? You have to pay it back in nini. So which means by your truck, it's a good thing when you buy a truck, but again, you have to drive that truck to make your dough killer. Yani, unapewanga opportunity ya to make profit. Somebody gives you money, you multiply the money, you make profit, and you pay them on time. That's why una create ile faith na bank. They'll finance you $1 million next time. That's why we build you. Everything in process. Every good thing in process. So kama ujayanza ata, you're missing out. No. So you gotta kind of make sense anyway. That's a really good question. So, uni Kenneth Msewa Barin. Hapa ni YouTube pia. Niko YouTube, Facebook na TikTok. TikTok kwa simu hapa directly. Ndadu TikTok kile kivyake ndi kwepoa ni understand. Sababu sibishinde kwe connect. YouTube na Facebook iko exactly on my screen kwa computer hapa hivi. So free my summer. Scratch the check na ununue nyama choma hapa. Kama kazi buwana. Oye. Umuna hiyo chakiyange mekuja, usikia. Nikuna madeni bada. Nikambika kana how much deni mimi 55,000. So at least ita itasi deni lipe at least half of that. Na itaji kama check tatu hivi nikuwe stable. Sitekuwa stable bado. Nile na kachap na dereva, kila mtu natumia line of credit sahi. Natumia deni. So good advice. Uni God bless 254. Iye jina poa hiyo.
kuna sababu na jina poa yani DJ Action MRS Mras au Mras hizo Nexo naona hapo nyuma uziweke tu hapo hapo nilikuambia nakuja nitakutafuta mkuu au oh, hizi ma speaker hizi ni ma QSC. Hizi ni personal tu zangu personal. Mudi jitu personal. Sababu, sina ngoma yote ya kuplay ile scene copyright. Kwa hizi YouTube iko very strict. So, sikia pandemic kuna tunawachiwa. Asema, Hope Alive. Ni yu DJ Mraz. Saudi, oko Saudi Arabia. Oh, oko Saudi Arabia. So, Saudi Arabia following. Ako Saudi Arabia. So, kuna any question hapa hivi. Time yangu inaisha. Tunda kwa Hawaya Mbuyu. Mbuyu anaishi hapa. Na kwa Hawaya Mbuyu tunampelekea keki ya Father's Day. Hata juu ni surprise. Ni surprise kabisa. So, acha niangalie samaje you can miss questions za TikTok acha niangalie acha niandie chini juu nikwambia niangalia so nasema Neymar Janto how would Air Force change someone's life itakupatia opportunity ya kuja state alafu kuja state kama kuna Air Force I think kuna a path utapata green card ukiingia Air Force so if wakuja ku recruit Kenya if it's something mimi personal experience I don't like Air Force but kama inakutoa Kenya wewe ingia. Don't go with my personal experience, by the way. Meaning, I can pick and choose. So don't go. Come away to do Air Force. Or come recruit Air Force Kenya. Ingia ndani. Army, ingia ndani. Sabu, itakupatia opportunity. But come na green card states. Alafu ingia Air Force. Me, personally, can use my opinion. I say, no, don't do that. There's other things you can do. But if it's your thing, do it anyway. Nile, sikuambi kitu ya kufanya. Ile tu nasema ile kama my recommendation. Ile tu kama an old man's advice. Your advice ni take it or leave it. Siki tu unaweza kaa nayo. So nasema nga hivyo. Ile tu nasema hivyo. Nasema Air Force. Nimesema nyingine. Sim, okay, 24 Savage. Kuna 24 Savage kwa hapa hivi. 24 Savage. Jito hivyo. Simse ajitokeze, anitengeneze password juu. Nimeshindwa kutengeneza na dai kuapply Northeast Iowa. Aje sa password, I think, sijui kani kusaidia, mi sijui mbwe chuo. Laba naangalia, wendo lini text, I think, lini text mahali ni kusaidia. Kama napata time, najua mi ni mzazi bana, sijui kani na time. Ika kitu kwa computer wa half an hour, oto hiyo washa potea wa menazidi wa api. Naangalia kama, kusabu, I don't know, mtu wana apply aje kutoka Kenya. Ukienda kwa website, uta apply kwa website. Ile tu uambia information yako na kila kitu, uta apply. University yoga willing kupatia nini I-20 by the way, admission. The only problem ni embassy. Lazima upite na gava. Gava ni namu kuja state, samu kuja state. See university. University they'll give everybody admission. Sabu university ni kama non-profit, but au make donor nini. So ni kama business. The more students they have, the more money they make. But gava inamu wanga, yuna filter. Who comes, who doesn't come. Kuna meet requirements. So kuna stages. Utatoka, uapply upo I-20, when the American embassy upo a visa. But again, kuna port of entry, pia wanaamua. Kuna some roadblocks hapo katikati. Port of entry, kama kuna shida fulani, utapita. Naona. So pia, msema, paka ufikia states. Upita port of entry, ndio umeingia states sasa. Inakwanga hivyo. Kuna usangia port of entry, hivyo alafu wanarudishwa tena. Kwa nini? Toka social media, by the way, toka social media. Ukikama states, funga account zote. Usipatia wase digital footprint. Naona. Labo, they might use something stupid kukomenti yako kuja kukublock badaye. Sasa, so, usha sahau kuenda Father's Day bash. Mambo ni mengi, but masaa ndio machache. Inaanza kama, nisema kabisa nini? Mbuyu, okay, acha sema ukweli kabisa. Mbuyu anangia kwa hao kama 3 hivi. 3. Saini 2, 13. Namaliza, nangalia makwesho namaliza tu. Mbuyu anangia kwa hao. Sato nampelekea, kuna kiki watu yu alibake jana. Alafu tuna nini, tuna tunapeleka hiyo keki kwa hao, alafu tumsurprise akiingia kitu kaa hiyo. So hiyo ndio mpango. So sitaki kuatimidi na hapa live nimepoa 2 hours. Mpoa 2 hours plus minus. Why am I late? I love your shows because you motivate me to never these blessings. Washuka Mugethia. Fanya hivi, everything kwa live ya TikTok utaipata YouTube. YouTube kuna live iko recorded, alafu maybe after 5 days or so the whole recording I'm recording everything. I record kila kitu. And I post kwa YouTube pia. The whole clean microphone ndio kila kitu clean recording. Kuna kamera moja na record exactly what I'm saying. Sababu najua YouTube haipati kila kitu. So if you miss anything, you can always go back watch ile recording kwa YouTube, kwa live.
nito Man Cave Talk Live playlist ama kwa Man Cave Talk. Hiyo ni ile tu ile recorded sasa na both. Unajua somebody might want to see this badai. Utakuwa na ile plus comments za YouTube zikokuwa Man Cave Live Talk playlist. Utaziona kila kitu kwa hivyo. Hata za last week, the previous week. Nimetry to do live every weekend since the beginning of this year. Ni target more like consistency. Nikiata kitu nsamacha nikai tu naye. Hata sasa tupiga na naambia wife sasa if I don't do the live, people are waiting na let us sit down. Just nagijia who's going to watch the kid while no one kitakai. Ni study more of za my responsibility. But najua kuna wasi wana need information. So, nime create three forum ile ni watu waongee. Discussion. Open discussion. So, diyo vila live zao yonaka zunayenda enda hivu. Tracking iliisha 3 years ago. Baby goat. Niaje. Eh, kama uko over the road utasema 3 years ago. Mini kwa construction bana. Niulize how I make money. Nakwambia. Mwona. Hata yetu ni hard by the way. Imekuwa hit kidogo na economy. But ni different. Ni different by the way. Ukiuza wase wengi. Kuna besi moja niambia ti. He was asking for tracking in Seattle. Kambua Seattle. Ata kunuwa dump truck. Kambia dump truck ni ya wazungu. Masikia story. Dump truck ni ya wazungu by the way. Si ya kila mtu. So kiona sisi tumepenya dump truck hapa hivi Minnesota. Tumepenya kitu big. It's a big deal. Dump truck ni ya wazungu. Na wazungu protect vitu zao. So if you see us doing dump truck Minnesota. Na tumetoboa. Tumekama a long way by the way. Yung exclusively. Kuna moja kwaza yoga grain truck. Grain truck ni ile yuli papua kuliko dump truck. Lakini awezi penya hiyo kitu. Junior, iko very controlled. Au control vitu zao. So tulipenya dump truck jua exception flani. Mwona sasa. So kama truck ni ilisha 3 years ago, baby goat. Kama wali kuwa tracker, ikaisha. Wendo ilikuishia. No. Kila mtu see the same by the way. Mudu dump truck. I don't do over the road, nini. Mudu dump truck. Home every night. Na shower, na shave, na cooler, everything. Every night. Home every night. Gari zangu ni day cab, as in a sleeper. So, kama unaona truck ilisha 3 years ago, maybe unaongea juu over the road. But hii ingine hii ya construction hii, kitu construction inaendanga kila mwaka. Hii ndio difference. So, baby goat, ebu angalia tracking gani unafanya. Ama unaongea juu ya kitu. I mean, kama uko serious, maybe unaangalia, I've watched 7 videos so I'm a professional about tracking. Because I've watched, mufu atangalia kituosis. And I'm watching, so najua tracking jumu watchingi TikTok yake. And I create content. Kwaza hii ni dereva wa US Express. No. Ana creating content. So, ukimuona mtu ana create content for content sake, I'm a content creator najua. Sometimes we're tempted. Ni make clickbait naona, it's never been my thing. So, wacha ni back off. No. So, niki make clickbait ni by mistake. It's actually the thing happened. Because I know how to do clickbait. Like, but hii ni kitu seriously. Focus yangu ni kusaidia wase. So, kama tracking over the road ilikuwa mbaya, it will come back next year or something. It'll bounce back. So, it bounce back, capitalize. Nua track, run. Preferable kingia over the road nunua itwaje ile rifa ile rifa ile kuna fridge juu ni chakula ikwage na reduce nini alafu kuona the right deal focus na watu kuwa na mabroka wale wako commitment to make do best yango na make do bado na ako rifa hata complain sasa unadialia yanacheka tu unaona the difference ukiangalia ile uniform kila mtu ile tu generic don't be generic always be exceptional kwa unajua nini difference ya ordinary na extraordinary. Extraordinary ongezanga one step extra. So be extraordinary. Utamake do. Sababu, see it always ni competitive. Kila mtu wako the same level. Wata sikia, tracking ni ngumu. Kituwasi siyana do job. Siyana driving track kila siku. Siyana make do bado. It doesn't matter. Who has the right contracts? Wasi make deals of tracking 10 years ahead. Mwana sasa. So kisema, ukingia ile ati unotrack yako, unada. Depends what you're doing. Lazimu kuwe smart. Musema, every career unaingia, be exceptional. Kuwa ani when you're different from everybody, uta succeed. So, kama sama tracking iliisha, I don't know, maybe you were doing tracking, kalemeo, kawacha, sasa, I don't give up, mimi na track tatu, na uwe sama uli give up. Kama una doing tracking, that is. Unless I would doing una watching videos, watu, left, I'm very experienced because I watch 7 videos. You need different. Exactly, nice, you're close to me. I'm in DC, I'll be upstate this summer. Poor. Kerry, niko New York. Hey, Kerry, uko happy, bada. Wimisa ko New York. Uko tracking mwenyewe ama uko tracking? Sema tu kweli bana. Hata masiasa mingi. Exactly. Why need to see your work. I need to support you. Which state you in? Minnesota. Niko Minnesota mimi. Minnesota. Plymouth, Minnesota. Ka Minneapolis. Ni sababu ya Minneapolis bado. Tuko Hennepin County. Exactly. If you use Zelle paper trail, fungua LLC ndo write off staff ya business. No. Uni Kenya naongea. So na, kama uko hapa mazee, why am I doing what I'm doing? Where do you lose hivyo? So kila mtu you ana lose dough kitu kienda chini. You'll be surprised.
might be surprised sana. Mimi kuna boy wangu mmoja, si boy wangu, ni best yangu mmoja. Alinifundisha hii mambo ya business. Hata by accident. Hata you're watching live, by the way. Nimesahau kusema jina yake jana watching live. Yeye niambia, "I watched you last week." Anajua, yeye ni watching, ni mgoso. Yeye amenifundisha business, by the way. Ile tu by accident tukiongea. So exactly, yes. You can sell them cash the way akuna trail. Okay, sijui nasema juu ya nini. Kuna conversation endelea hapa hivi. Wacha niangalie YouTube, kuna question kadhaa. Na run out of time by the 2 hours. Hata sijui kata ingia show. Nifa kwa mapema. Visual, Guru Visual, balisha jina. Guru Visual ni YouTuber, photographer, videographer. Aka huko Embu. Get in touch na yeye kama utakuedituwa video. No. Sawa naingia. Joe Karuga, thank you for the insight. I listened to one of your interviews where you were talking about money, time, and money is the tool that helps us redeem time and the theory of money. Iko podcast. Oh, yeah. Sometime back. Iko from base. Oh, Raju. What's up, Albo? What's up, everybody? Mimi napenda 500 kilometers sahi. Raju iko Kenya. Raju, you're going to ride motorbike. Sijika mashala kupost. Ni regular wa YouTube. Ni boy wangu sana. Anafa kuja hapa States. Na mchocha akuja, by the way. Akuja. Anakula happy sana. Sasa, Gato, Happy Father's Day. Najua mbuyu. Happy Father's Day. Najua mbuyu wangu? Namjua? Sijui. Namjua, Gato? Labu namjua. Siyezi kanajua. Happy Father's Day. Kwa namjua, ni uyo mbuyu basi. Wewe, hawaja, baki, keki, yako, wametengeneza, grandpa. Baki keki. Mi sikulangi keki, by the way. Mi niko very old man. Mwachasikari kabisa. Nona. I want to keep this body. Hata hii niko overweight kidogo, maybe 10 pounds, 15 pounds, ni reduce. Si lazima, but niko ile, na maintain weight. Na maintain ile healthy weight. That's what I'm trying to do. So, sukari ni, I'm not excited by cake, nini. Mukunywa tu maji. Yani, kukula mukula, ile, ni ile, kuna hiyo trick. The more kunywa maji mingi during the day, unapata, you don't have enough room ya chakula. So, unapata, you just eat the right portion. Naona? Hiyo ndiyo tricky ya maji, by the way. Kunywa maji ile consistently una lose weight. So mimi na maintain. So cake, I'm not excited by cake. Ni ile tu ile kumsurprise. Ni watu, it's something more ya watoi than mimi. Mwona? Ni more watoi. When they want to do something, tuadu pamoja. Konga hivyo inakuwa poa hivyo. As a part time ya kupatia wasale link bana. Happy Father's Day mbuyu. Ako ata furai kwa surprise ya keki. Niwambi ukweli, nasama last minute kwanza. Shout out Albo, been long since I've been here. Wycliffe, Ottawa. Yeah, umekuwa wapi bada, msi wangu. Si tunaendelea tuwapa kama kawaida. Tunaendelea kushugulikia wasee, kupatia wasee series za kuja States, za kubekdo pia, everything. Mwaga excited kishia ideas, sababu ni ile, kuna vitu najua ideas, I've never tried them myself, but I'm heading towards the vitu. So, kuna wasee najua wako smarter than mimi. Hawa pia wakikaribia waipite, sasa na takuwa na hiyo team, takuwa na ile community ya wasa wa McDo. Hiyo ndio goal yangu ni wasa wa McDo, period. Naona, kama unafikiri ukikuja uwaze siasa mingi hapa, live, it's a different platform. I'm 45, mini komachua, sina time ya ujinga. Ndadae, ndio karibia, kuna asa mga, I'm close to kicking the bucket. So ni kuna bucket list, naona. So isi, hapa si game, si zile maju, kuna channel mingi sana zezu mchezo, naona. Hapa ni kitu serious, by the way. Angalia nyole ya white, bana. Mi sina time ya... focus. Hapa ni ile ukuna bucket lift, inakuwa short every day because you're just about to kick the bucket. So, you get rich or die trying. Simple. No. Ni najosi yangu ni ya mtu mungine, but get rich or die trying. Period. Isi game. Game waso chaza kama wako 19, 20, 25, 30 huko hivu. Hata mi niko huko, I used to. Sahi niko crystallize. 4 kids, lazima ni wawache na mali. Maisha inaendelea hivu. So, nini ingine? Sijui kuinvite. Nafanya TikTok exclusively peke yake kivyake. Juu, I'm running YouTube na Facebook kwa computer, alafu TikTok kwa phone. So, inakuwa hard. Sita pay attention. Sijui, niko peke yangu. Mi sinanga mse, sinanga podcast ama niko peke yangu tu, by the way. Na breathe yu hapa hivi. So, questions hapa zimeisha YouTube. Chani angale, na malta sa ina wind down. So, kuna relaxing Oasis official. 30k US dollars instead ina saidia nini? 30k USD instead ina saidia nini? Sijui, I don't know what it anamaanisha nini. Sama, ama kuna nini, nenda discussion hapa, tani angalia. Maybe na miss something hapa hivi. Imeanzia hapi, sama,
What are you interested in? There are so many jobs. Oh, what don't get discussion up hivi kivyao. So sa, I understand. Air Force ziko comfortable, easy. Maze, your story ni inspiring. Oh, una photo guru ko both places. No, no. Also don't kuna discussion ndio hapa hivi TikTok. That's me see leo. I wish ningeipata vizuri. Ndafanya fanya ngati TikTok kivyake ndio nikuwe na more focus. Vipi Albo, I wonder how you were selected in the green card. Maze, nimejaribu 2 times now. Me and SG, by the way, I don't even know. Iko kama mchezo. Something funny, when you don't want something so bad, that's when it comes through. Mi sikuwa na shugulika nayo. So the yangu lisema last week, likuwa, kuna uncle aliambia, file green card. Nimambia, nimitra kuja states for F1 student, imekata kuingiana. Kaniambia, well, there's another way. Kama za gani, apply for green card. Nikambia, green card ni nini? Kaniambia, actually it's going on right now. Ilikuwa sijui August, September. Kaniambia, apply. So akakuja states. Nilimpeleka airport. Nikaniambia, umeapply, kanipigia simu. So the only reason why nili apply green card, ilikuwa kitambo by the kitambo sana, 2005. Nikamwambia, I was doing it ni nimfraisha ati kunisumbua. Ivo tu, I wasn't really interested by the way. Nikanisha give us, mwinda ka Kenya, nifanya mambo Kenya, nimaze Kenya, kila kitu. Ikanitoa Kenya by the way. So when you, sometimes when you don't really need something, funny, if something hivi, mse wangu, itona ni David Oscar Lito. Ama mse Oscar ule mmoza, apana. Ni hivi mse, ni hivi Davi, Davido. Sometimes ni hivi, kuna vitu you can help it, kuna vitu you can't help it. Sawa. Usi focus energy yako kwa vitu you can't help, auna control. Sometimes focus na kusabu, sometimes you have to go. Kama mimi, I didn't really apply green card na intention ya kuwin green card. Nili apply ndo ni wache kusumbuliwa. Nika win. Ivo tu, no, nakamu chezo. So, it just, ili happen by accident. Maybe ilikuwa payback kwa nizangu, ile nilikuwa nime try kukam. Kama student, nikanyimwa visa 4 times, 3 times, ikakuwa hiyo ndiyo ilikuwa goal yangu. No, I don't know, kila mtu ana life different. So, if you're applying 3-4 times green card ijaingiana, maybe nile kitu si yako kuingiana hivo, maybe you need to focus on the things you can control. Kama sayo seme, ndakam kudu cruise ship, ndakam kudu chuo, ndakam vitu kama hizo. Things you can control. Beyond your control, where's the control? Can't mean to be a green card. I don't even know. Musa mangatwile, mina juwa ngani privilege. The fact that I juwa green card ni privilege, that's why musa ma, I will use it to the best of my ability. I'll make money until I die. No, nakitika yu. Kisabu, kama si green card, singe kuwata na unge, ikitu sahi. I would have never done it. Mwona sasa. So that's my, because ili kuja ili tu by accident, na take advantage. Junajua. So na take advantage. So kama if some you can control it. Hata mimi sijui, I have nothing to do with it. Labda ilinichagua tu juu algorithm ilinifavor. But hiyo time si wakenya wengi kuna apply ilikuwa 2005 kutoka hiyo. Sasa hiyo kuna wasi wengi juu tunapatia wasi awareness na nini na nitwaje hii mambo ya internet na kila kitu ma live stream. So ni different. So when you want something so bad, if you can control it, pursue vitu za control. Itakuwa less frustrating. Sababu at least kitu kamu do business. I chose to do business. Even when it's tough, na hold on to. Kama liyama kudu YouTube, I chose to do YouTube. Kama sayi live stream, suu dilibeti kila siku. Wasewa watoyo na jamna mimi, wanaambia ti, yafatuende maali on Sunday, but muambia any time between, mufanya time yetu between 11, 12, 1, at most 2 o'clock. Sayi ni 2:30 ni mechalewa kidogo. But, hii time, mostly wanakula, ni lunch time, mama kutuka hiyo. So, I'm not messing up anybody's anything. Though I'll try kudinyanganya eight time. Now I'm be asking, totally agree. Just give me 2 hours on Sunday, I'll be okay. So because in Mayanza, it's something I can control. So I keep it going. I control it. I keep it going. But if you kama I can control, kama say seme mambo ya gava na taxes, you see the control. So I have no control. I'll take it or leave it. I'm not after solution. Business ni liyamo fanya business. So I'll keep doing business. You see you help it. Like any focus on the things you can control. Things beyond your control wa chana nazo. Chana nazo ziende kabisa. Mwana sasa. Itakuwa poa hivyo, itakusaidia. Itakuwa na ile very healthy lifestyle. Sasa, tumalza saa live. Question up to date. Kuna anything else hapa? Hapa ni discussion. Nisema US dollars, hapa US inasaidia nini kama kununua gari, advice, business, etc. Sielewi. Relaxing Oasis official. 30K US dollars hapa US inasaidia nini kama kununua gari, advice, business, etc. Mi sijui na manisha nini exactly.
labda sikupata hiyo nini vizuri. Asemaje Oscar official sio by track uingie industry. Ebu asemaje right runner official sio by track uingie industry. Oh na ongea discussion yao nataka kuongea sana nini exactly. Just buy the track uingie industry ndio uone. Mimi kipa 30,000 sasa 30,000 nda pay off ile gari yangu moja. I need 30,000 to pay off by the way. Niangalia, nikaangalia. Niko na only 50,000 left on one of my trucks, 50,000. So, nda I pay off. Nikipata 30,000 sasa nda I pay off. Which nda ipata anyway by the end of the year. And I decide. Alafu nda buy ingine tena. Sabi, you could pay it off so nda nataka drive you full time. Juu, ina deni. So, I'll be keeping the truck payment, na profit, na driver, everything. Itakuwa more money in my pocket. Maybe nda ku invest real estate na hiyo ni. Kisabu, sasa isha pay its dues. Ni buy truck 2020, by the way. Brand new. Ilikuwa zero mileage. 34 miles, kama zero. Nataka ku pay off maybe end of this year if possible ama early next year. So ingia kwa nini kwa field ndio useme unaweza ongea. Kama uko kwa field unaongea kama opinion mazidi kama una waste time. Hapa ni adult conversation kitu real. Atuongee mchezo mchezo by the way. Sijui kwa kama I'm trying to make the point. Tuongee vitu serious. Ile ni business kila kitu. Si gossip, si small mind, si atuingilie mtu yote. It's nothing personal. Ni kitu business related. Kama ni business ingia business. Kama ni opinion wewe ingia alafu tupatie advice ile mtu real. Kama unafanya tracking kama uambie wase tracking kwa hivi na hivi na hivi. Itakuwa poa hivyo. Sasa tumalize live basi. Time yangu imeisha. Naenda Father's Day celebration. Nitaki kwanza mapema lakini niko na shughuli. Nataka kudu hivi kwa sababu mupe wa time between tumeagree na watu hii soka tuna agree. I mean naweza kwa dictator niseme I can do whatever I want but ile mupe ile I'm teaching my kids how to run a household. So tuna negotiate sema okay tunakaachia sema okay I have a live stream on Sunday. It's 2 hours long. What am I to do? 7 hours, tena. Kambia sawa, I get it. Because ni uzazi. So, ndakwa fanya hivi. Ndakwa naanza live mapema, maybe, before 2. Kama wamelala. Ile kama watu wa call in tuonge, alafu na stop. Alafu na naanza ingine kuanzia 12. Because mua mkama pema, mua mkama 4 every day. Nimezoea, ni kama, mua gana, I'm very predictable, mua gana routine. I'll drink water, I'll sleep 8 hours if I can, so ingine 4 hours. Mua gana routine, life inakuwa easier. Hii uzee ni real bana, uzee ni real. So, na try to make everything kutu ile systematic, inakuwa easier hivyo. So, mazee, atuwa TikTok, na shukuru sana. Kama una swali, there's a comment. If you want to get in touch, information yangu yote, iku kwa YouTube. Maisha States, kwa description ya any video, napata information yangu. Ni text kwanza, kunipigia sana time poor, but I'll get time. Naona? Sasa, hapa ni 2 a.m. or 2 p.m. Nini, 2 p.m. time ya States, Central State time. Ndiyo hiyo. Mwona? Night runner, relax, Oasis official. Research kwanza. Mwambie bana. Labda naongea tu ile vitu za nimewatch video ya tracking ya kitu Oasis. I understand tracking now. Kuna nuances. Get in and do it to understand. Kuongea tu from a distance inakuja. Jua kama unakaa kama fala ina wake sababu kama una comment jua kitu ujui inakaa weird by the way. Sima tu sinasema tu by the way. Anyway, tumaze TikTok basi. Nashukuru sana kama una swali comments ama uandike message kitu kaa hiyo. Tunaona next time basi wasiwa TikTok kwanza. Alafu naachana nao. Naona ni mazi hiyo stream haraka. Aya turudi YouTube. Watu wa YouTube watu real. Naona YouTube ni watu real bana. So hapa hivi tumehata sana. Call in brother. Just. I'm trying to free mind. I'm trying to. Nile nimesema nifanya leo. Okay, wacha niseme watu wa YouTube. Sa nyi mnajua ukweli kabisa. Mbuyo alikuwa Kenya by the way. Mbuyo wangu alikuwa Kenya. Anakam leo. Ndege naingia 3, by the way. In half an hour, ndege naingia. Hata labesha ingia sai 2:30. So, akikam Kenya, bro na kumtukua airport. Tuna kumungozi yako hao, juni Father's Day. Iye ndo story ndalea sai. So, kitu ya familia, siyazi hata. But leo ilifa kuwa calling, leo ilikuwa calling. So, what I do, free mind I do hivi. Next week, nda try kuanza mapema. Ile, okay, Kenyan time ni evening. Ndaanza maybe 3 hours earlier to bonge tu ile calling. Kisabu, aga melala ini aga melala atakatia wakiamka ndakata last Saturday rutina ile live ile ridge na tafutia time ile mapema kwa sababu unajua mimi mwamka 4 by hiyo ta call in but hata leo ndo call in but maswali zimekuwa mingi by the way alafu singetoboa na TikTok na nini itakuwa 2 sijui kama huyo amekam au 3 anaingia 3 hivi so tunaenda kwa hao tumngoje huko surprise yeye ndio Father's Day father kitu kayo so call in to come sijali. Sijui kama hii wiki kuna nyesha. Ikipata time ya hii wiki, Musa matuivu inakata kuingiana. Laba nifanya kama niko kwa track huko. Nikuja home hivi napuaga shughuli. Mtu hii amekuwa 9 months. Anakimbia, anacrawl. So, lazima umuwachi hile full time hivi.
imekuwa hard sasa. Sio wa Kenya wana apply green card ni millions of people. Ukweli kabisa kila mtu. So ukiwin, ukiwin. Truck driver is worth it. Boda boda MC. Ni ukweli, ni ile story ya easy money. Very easy money. Unaanza, alafu after 1 month, pesa ninge ile, unengia tu ile, uko form, yani. There's nothing as important as ukishika do. Unakuona choices. Ukweli kabisa. Ukishika tu do, even unakuona very good choices. I don't know how to say. Inakuwa tu, you can make moves, you can do things. No, inakuwa tu, everything gets easier all of a sudden. Sasa I say, call in, na try to do earlier. Ndayanza ile earlier kama before, yunga 7, 8 p.m. Kenyan time, ama 7 p.m. Ndayanza kama 4 p.m. Kenyan time. Alafu tu onge ile tu, kabisa, ile call in, kila mtu onge. Alafu ni kama, labi itasaidia kufanya ingine kwe 2 hours exactly. Ya 7, 8 p.m. Kenyan time, which is 11, 12, 1. Upper Central State Time, Malaysia. So, sawa, sina shukuru sana. Like video, kwa uja like on your way in and your way out. Alafu, tutaongea next time. Kama una maswali, comment down below. Get in touch. Kama una ini kwa... Ada, simu, simu ndio hii. Kashina simu kwa hapa. Sijapata time poa. Next week, naingia job moja siya airport. So, nizaongea na wase, na kachap na wase. So, kama wada call to bonge, ni text next week. Ndakupigia simu. Job ya next week siya airport. Siya airport tumimaza kidogo at least ya section. A lesson tumoku hivyo by accident. Airport ni mbaya. Yani, hata una taibia kuongea. Tunenda very short distance. Alafu, before unafika una dump, alafu unarudi sana mchanga ingine. So, una taibia kupiga piga story. But hii job ingine kuna at least one way. Ile, nezaenda ni mwage, alafu ni kama 40 minutes before nirudi. So, nezaongea na wasi at least half an hour. Poa poa, sina shukuru sana. See you in the next one. Peace. Mother life, basi.